Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kutazama stesheni ya kwanza ndani ya ugatuzi na kupeperusha matangazo kwa lugha ya Kiswahili. Leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, natumai Ijumaa yako ni njema kabisa. Mimi ni mwanahabari wako Paul Kirobi, na ambaye atakuwa katika meza ya ishara anafahamika kama Faith Cheptile. Kwanza kabisa mpenzi mtazamaji, leo ikiwa siku ya Ijumaa tumekuandalia taarifa kocho kutoka kaunti zote 47. Kumbuka hii ndio stesheni ya kwanza ndani ya ugatuzi na kupeperusha matangazo kwa lugha ya Kiswahili, huku tukiungana wanahabari wetu kutoka nyanja tofauti tayari kutufahamisha kile ambacho kinajiri. Lakini kwanza kabisa mpenzi mtazamaji, tuweze kuangazia tu baadhi ya taarifa ambazo tutakuwa tunaendelea kufukuzia kwa undani kabisa. Kumbukumbu za kanisa ya Nairobi Calvary Temple zafanyika hapa jijini Nairobi, na kwingineko gavana wa Kitui Charity Ngilu kufika mbele ya kamati ya bunge la seneti kujibu maswali ya matumizi ya fedha kwenye kaunti yake. Kwenye taarifa hii ya gavana Charity Ngilu tutakuwa tunafuatilia kwa undani zaidi kuhusiana na mazungumzo ambayo yatakuwa yanafanyika pale katika bunge la kitaifa. Tutaungana na mwanahabari wetu Elizabeth Mutuku ambaye atakuwa amekita kambi katika majengo ya bunge tayari kutufahamisha kwa undani zaidi kile ambacho kinajiri. Na kwingineko mkurugenzi mkuu wa muungano wa wauguzi Daniel Yumbwa kuhutubia wanahabari kuhusiana na huduma za afya ikizingatia ripoti ya jopo la uwiano. Kwenye taarifa hii kumbuka jopo hilo hivi majuzi limeweza kutoa ripoti yake kuhusiana na kuangazia zile tatizo ambazo Wakenya watakuwa wanapitia. Tunasema BBI report katika lugha ya King'eng'e, ambayo imeweza kuzua mjadala mzito sana katika taifa letu la Kenya. Kwa hiyo ni taarifa ambazo tutakuwa tunaipa uzito wa juu, na tutakuwa tunaungana wanahabari wetu kutoka nyanja tofauti watu weze kutujuza kile ambacho kitakuwa kinajiri. Na mpenzi mtazamaji, kando na hizi taarifa kuu ambazo tutakuwa tunakuandalia ambayo tumekuonesha kwa sasa, kuna mengine mengi ambayo tutakuwa tunatoa katika kaunti tofauti hapa katika taifa letu la Kenya. Na kwingineko tutakuwa na swali kwenye mtandao wetu wa Twitter ambayo tutakuwa tunauliza: je, Wakenya wanatumia vyema tovuti za mawasiliano ama zile wanasema mitandao ya kijamii? Je, Wakenya wanatumia vyema tovuti za mawasiliano? Unaweza kufuatilia mjadala kupitia kwa mtandao wetu wa Twitter ambayo ni @TV47ke, @paukirobi, #matukio nyanjani 73, @TonyMwirigi _Mwirigi, @Tony_Mwirigi. Na hii ndio itatengeneza ile msingi wetu wa majadiliano ambayo tutakuwa nayo hapa studioni. Usiende mbali, nitakuwa na wageni kutoka taifa letu la Kenya na wengine kutoka taifa la Uganda. Tutakuwa tunazungumza kwa undani zaidi kuhusiana na hili swala la mitandao. Na kando na hiyo tutakuwa tunaguzia swala la vijana kuweza kujiajiri, kwa sababu mara nyingi vijana wamekuwa kilalamika swala la ajira limekuwa donda sugu katika taifa la Kenya, na kwingineko serikali imekuwa ikitoa ahadi kwa vijana kwamba itabuni nafasi za ajira. Tutakuwa tunazungumzia mada hii hapa studioni ambapo nitakuwa na wageni. Lakini kwanza kwa sasa mpenzi mtazamaji, ningependa kukuvusha katika kaunti ya Trans Nzoia ambapo kufuatia vurugu na maandamano ya uhudumu wa bodaboda yaliyoshuhudiwa mjini Kitale, viongozi wa wanabodaboda kwenye eneo bunge la Endebess kaunti ya Trans Nzoia wamejitokeza na kushutumu vikali maandamano kwa kuchangia kudorora kwa usalama. Maandamano hayo yalisababishwa kuuawa kwa mhudumu mmoja wa kundi pingamizi linalopinga ada wanayotozwa na serikali. Mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Trans Nzoia Boniface Baraza anauketwa taarifa hiyo kwa kina. Wahudumu hao wakiongozwa na katibu wa muungano wa tawi la Endebess Ronald Juma, John Kibet Ngei na Peter Juma wamesema hatua hiyo iliyochukuliwa na wenzao wanaohudumu mjini Kitale haitatoa suluhu, hivyo kutoa wito wa mkao pamoja kufanyika kati ya usimamizi wa kaunti na viongozi wa hudumu wa bodaboda ili kutoa suluhu kwa hali ambayo imetikisa sekta bodaboda. Tangu jana mambo imekuwa tofauti. Ukifika town, wale wenzetu wale wenye wanalumbana na kaunti, tulikuwa tunaomba kama hao wenzetu wangeweza kujichukua hata watu watatu na wakuja waketi chini na tuone ya kwamba tunakaa aje, kuliko ya kwamba tuindane na maupini ama tupigane na hawa ndugu. Tunaona ya kwamba hatutaweza kupata suluhisho. Hata nilikuwa naomba wale viongozi wengine wenye wako nyuma ya wale wengine, ni mzuri watuhamasishe tufanye kazi. Kama mimi ni boda, ninatoka Endebess, ni ndugu moja na yule mwenye ako town, na ninaona ya kwamba tukishirikiana wenda mafuta hata inikoze town wanaweza kunichangia mafuta na hata wakaniwekea na nikarudi mpaka Endebess. Ile mrengo ingine sasa hivi imesababisha hata sisi kuingia town imekuwa ni shida, kwa sababu siku kama ya jana
sisi tulikuwa huko, na hata mimi mmoja wao kiongozi nilipigwa jiwe jana, na imesababisha kwa sababu hatuna amani. Sijui shida ni upande gani. Serikali yetu imekataa kutusaidia kwa mambo kama hayo. Hao ni wapinzani wanatusumbua tu. Tangu hawa wajamaa waanze kushika wanabodaboda, hawajawahi kuwa na uniform, hawajawahi kuwa na kitambulisho, lakini Kenya wako nayo ni nguvu kupita kiasi. Na baada ya hapo pia mapikipiki zimepotea zaidi ya pikipiki 10. Unaweza kuwa na shughuli kwa bank, na wakati kuna shughuli kwa bank umeingia ndani, kurudi unapata pikipiki yako wamechukua. Aidha, wanabodaboda hao wametoa wito kwa serikali ya kaunti kupiga jeki vyama vya wanabodaboda mashinani kwa kuwapa fedha za kujiendeleza kando na kuwatengenezea vibanda vya kujisitiri wakati wa mvua mbali na jua. Kama kiongozi ya boda, tunataka kushitumu mambo ambayo yanaendelea kwa kazi ya boda. Tunataka boda tukitoa ushuru wetu katika kaunti ya Trans Nzoia, ni lazima pia serikali yetu ya kaunti iturudishie mkono. Kwa njia gani? Kwamba maendeleo ambayo sekta yetu ya boda tuna masako. Pia serikali tunapotoa watuletee pesa ndani mwa hiyo sako. Kwa mfano, pia unapoangalia sasa hii ni mzimu wa mvua. Unaangalia kwamba tukilipa ushuru wa shilingi 300 hii, tunajua kwa siku ni kama shilingi 10. Tuhakikisha kwamba hiyo shilingi 10 tunapolipia pia inaturudia. Tupate kwamba boda wana sheds mahali ambapo wanajizuia mvua. Sisi tulikubaliana na ushuru yenye walikuwa wameweka hiyo. Lakini kitu yenye tunashangaa sana, hatuna masheds katika Endebe sub county hapa. Mvua ikinyesha tunatoroka, lakini wakati tunalipa sisi tunalazimishwa tulipe ushuru na tunaitoa. Lakini ukikuja kuangalia hata choo peke yake hatuna. Bodaboda tunaenda kwa msituni kwenda kujisaidia huko. Kadhalika, wahudumu hao wametoa wito kwa ukarabati wa barabara nyanjani kama njia mojawapo ya kurahisisha kuhudumu kwao kama vile usafiri. Boniface Barasa, TV47, gatuzi ndogo la Endebess, kaunti ya Trans Nzoia. Naam, asante sana mwanahabari wetu Boniface Barasa kutoka kaunti ya Trans Nzoia kwa taarifa hiyo ya kina. Mpenzi mtazamaji, kwa sasa tutaungana na wanahabari wetu ambaye anafahamika kama Joashon Sare atufahamishe mengi zaidi kuhusiana na kundi la vijana la Africa Youth Trust ambapo hii leo limeweza kuzindua mpango wa kuhamasisha vijana kuhusu yaliomo kwenye ripoti ya BBI iliyozinduliwa na Rais Uhuru Kenyatta. Hapa kwenye runinga yetu namuona tayari Joshua Sare yuko standby na yuko tayari kutufahamisha kuhusiana na ripoti hiyo ya BBI na ni jinsi gani kama imeweza kuwahusisha vijana ama vijana hao wana lipi la kuzungumzia kuhusiana na ripoti ya BBI. Kwako Joshua Sare. Bila shaka mwenzangu Paul Kirobi, tunakupata vilivyo. Tuko katika hoteli hii ya Heron hapa jijini Nairobi ambapo tunafuatilia taarifa, na kwa faida ya mpenzi mtazamaji ni kuwa taarifa hii ya BBI imeweza kusambaa kwingi tu na iliweza kuzinduliwa na Rais Uhuru Kenyatta pamoja akiwa ameweza kuhudhuria hafla hiyo. Raila Odinga vile vile naibu wa Rais William Ruto pia aliweza kuhudhuria, na mengi tu uchipuza wakati wa uzinduzi wa ripoti yoyote ile. Na hii leo kundi litwalo Africa Youth Trust ambalo limo humu nchini ambalo liliweza kuzinduliwa mwaka 2005 limeweza kuandaa kikao hii leo kuweza kuzindua mpango ambao utaweza kuangazia shughuli nzima ya BBI, na itakuwa inawalenga vijana, si vijana tu kutoka jiji la Nairobi, vijana kutoka kaunti 47 hadi kule mashinani. Na bila kuweza kumalizia yote tu, niko naye ambaye ni mmoja wa ile kundi, ataweza kuungana nasi atuambie jina lake na vile vile tuweze kupata ni yepi ambayo ripoti hii ama uzinduzi huu unahusu. Na mkaribu sana uweze kuzungumza nasi, utuambie jina lako na vile vile utuambie ripoti hii, uzinduzi wa swala hili nzima la BBI inamaanisha nini kwa vijana. Naam, asante sana. Jina langu ni Ruth Mbogo, mojawapo wa vijana ambao wako kwenye kikundi cha Africa Youth Trust. Jinsi ambavyo tumeweza kuelezwa, Africa Youth Trust ni mrengo ambao kwa miaka mingi kabisa umeweza kujihusisha na uhamasishaji wa vijana kuhusu masuala ambayo yanawakumba. Mwaka wa 2010 wakati ambapo katiba ilikuwa ikizinduliwa, tuliweza kama Africa Youth Trust kuweza kutoa mikakati ya kuwahamasisha vijana kuhusu vipengele ambavyo vilikuwa vikiwahusu. Sasa hivi ripoti imetokezea, na kwa kule kusoma kwetu tumeweza kuona kwamba kuna mikakati kadhaa au manufaa kadhaa ambayo yamepatiwa kwa vijana. Kwa hivyo
hapa leo tumekuja kuzindua mkakati wa kuweza kuwahamasisha vijana kuhusu ni nini haswa kipo kwenye ripoti hii, na tutaanzisha miradi ya kwenda kwenye county, kwenda katika mashinani kuzungumza na vijana, na pia tunaalika katika kuzindua huku, tunaalika wale washikadau ambao wanazo maazimio ya kuweza kuzungumza na vijana kuhusu ripoti hii, waungane na sisi, waje na sisi kwenye mashinani, kwenye viwanja, kwenye mitandao, kuzungumza na vijana kuhusu ni yepi ambayo yako kwenye ripoti hii. Haja yetu haswa ni kuweza kuhakikisha kwamba vijana wasikose kujua ni nini kiko kule. Kwa hivyo mojawapo au mikakati ambayo tumeanzisha sasa ni kutoa vile vipengele vinavyohusu vijana peke yake kwenye ripoti yenyewe na kuviweka kwenye ripoti ndogo au makaratasi mawili matatu ambayo yataweza kueleka kwa vijana. Pia pili, tutaweza kuweza kupunguza ile lugha ambayo imetumika, kwa sababu tunaelewa kwamba vijana wengi labda hiyo lugha yenyewe inakanganya, labda ni lugha ya mawakili, labda ni lugha ya watu ambao wamesoma sana, na tunaelewa kwamba kuna vijana tofauti tofauti katika bracket ya youth bracket. Kwa hivyo sisi kama Africa Youth Trust leo tukiwa tumeunganishwa au tukiandamana na vijana ambao wamekuwa hapa, idadi ya vijana karibu 20 kutoka mirengo tofauti tofauti, kutoka nyanja tofauti tofauti, tulizindua mradi huu ambao tunaita kwamba ni Youth BBI Report Engagement Initiative. Kwa Kiingereza au kwa Kiswahili ni mrengo au mikakati ya kwenda mashinani kueleza vijana ripoti hii ina manufaa gani au ripoti hii inaeleza nini kuhusu vijana. Labda tungependa kujua kwa faida ya mtazamaji kule nyumbani, labda ni vipengee vipi hivi ambavyo vinagusa kijana ambaye anatazama kwa sasa, angependa kufahamu, tufafanulie kwa undani zaidi. Naam, kwanza tunajua kwamba utendakazi au ufanyabiashara katika nchi hii kwa vijana imeweza kuwa ni ngumu sana. Environment ya kufanya biashara imekuwa ngumu, vijana hawawezi pata mikopo kwa benki kwa sababu benki inawaambia kwamba hamna security. Kwa hivyo mojawapo ya vipengele vinasema kwamba benki zitaweza kuwapa biashara ambazo zinaenezwa na vijana au zinaendelezwa na vijana mikopo. Pili, tunaona kwamba wameweza kuzungumza kuhusu kule kuundwa kwa kamati ya watu tofauti tofauti wanaotoka katika biashara waje pamoja. Kamati hiyo itaweza kuongozwa na rais, na kamati yenyewe itaweza kushikilia mikono vijana, kuwaongoza, kuwaonyesha kwamba hivi ndivyo njia halisi ya kufanya biashara, hapa ndipo unaweza tengeneza pesa. Kwa hivyo kule kusaidiana na kusaidia vijana ni muhimu sana. Tumeona pia vipengele vinavyohusu uchaguzi. Kwa hivyo kwa sababu tumeona vijana kwa miaka mingi wameweza unapata kwamba pale kwenye mashinani watu wanasema kwamba tunataka uwe MCA, lakini list inapofika kwenye chama jina lako linatolewa kwa sababu wewe ni kijana. IEBC kuna mikakati ambayo inasemekana kwamba kabla list ipelekwe kwenye IEBC watu walio mashinani wataweza kusema kwamba sisi tunataka fulani fulani atuongoze, fulani fulani atuongoze. Tunaona kwamba hayo yatakuwa kwa manufaa. Nne kabisa tunaona kwamba ushuru umeweza kupunguzwa kwa vijana. Vijana watapatiwa relief ya ushuru, ya kutolipa ushuru kwa kadri ya miaka 7. Yaani unaweza endeleza biashara yako ifike kiwango ambacho imeweza kukua, biashara ambayo inaweza jisimamia, ndiposa uanze kulipa ushuru. Kuna mambo mengi sana pia yanayohusu vijana ambao wana ulemavu, kwa sababu tusisahau kwamba walemavu pia kunao vijana ambao ni walemavu. Katika ripoti yenyewe kumeelezwa kwamba mijengo yoyote ambayo ni ya serikali itaweza watahakikisha kwamba mijengo yoyote ya serikali inaweza wale walemavu wanaweza kuingia na kuweza bila utatanishi wowote au bila shida yoyote. Na pia tumeona mazungumzo kuhusu ufisadi. Tunajua kwamba ufisadi umeweza kuingia katika uchaguzi, ufisadi umeingia katika kuchagua au wakati ambapo vijana wanatafuta tenders wanarushwa nje kwa sababu ya ufisadi. Kwa hivyo wamezungumza kuhusu jinsi ambavyo watahakikisha kwamba viongozi, kwanza ukiwa na nyadhifa ya uongozi katika nchi haupaswi kujihusisha na biashara, na pia imeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba kiongozi yeyote kule juu ambaye anapatikana amejihusisha na mambo ya ufisadi atolewe nje. Na haya ni maazimio ambayo kwetu sisi kama Africa Youth Trust tumesema tutaeleza vijana. Hatusemi kwamba ni ripoti ni nzuri ama ni mbaya, lakini tumeweka mkakati unaoitwa Youth BBI Report Engagement Initiative, mkakati wa kuweza kwenda kwenye mashinani na kuwaelimisha vijana, na tunaita tena wale ambao washikadau wanao maazimio ya kusaidia vijana waje waungane na sisi na tuweze kusaidia vijana.
Na shukrani sana kwa kuweza kuzungumza nasi mwenzangu Paul Kirobi. Umeweza kupata hali halisi ilivyo, ndo masuala mchakato huu ama shughuli nzima ya kimkakati kuweza kuhakikisha kwamba vijana wameweza kuelimishwa kuhusiana na ripoti hii ya BBI ili wakiweza kufanya uamuzi waweze kufanya uamuzi ambao ni uamuzi ambao unakubalika. Na bila shaka tutakuwa tunafuatilia taarifa hiyo mwenzangu Paul Kirobi ili tuweze kuidadavua kwa undani zaidi, na vile vile yule mpenzi mtazamaji kijana ama yule ambaye yuko pale mashinani aweze kupata taarifa hii kwa kina katika kaunti zetu 47 za humu nchini. Kwako Kirobi ukiwa studioni. Naam, asante sana mwanahabari wetu Joshua Sare kwa kufuatilia taarifa hiyo ya BBI na vijana. Itaweza kuwasaidia namna gani kama vijana hata baada ya ripoti hiyo ya BBI kuzinduliwa katika ukumbi wa Bomas hivi majuzi. Na mpenzi mtazamaji, kwingineko kama nilivyokuwa nimekuarifu pale kwenye taarifa kuu ni kwamba gavana wa Kitui Charity Ngilu amefika mbele ya kamati ya bunge la Seneti kuhusu wasibu chini ya wenyekiti wake Senator Moses Kajwang'. Kamati hiyo imeibua maswali kuhusu stakabadhi za Kitui za matumizi ya miradi mbalimbali, ikibainika imewasilishwa stakabadhi asubuhi na kamati hii haijazikagua. Naam, kwa sasa mpenzi mtazamaji, tutaungana na mwanahabari wetu Elizabeth Mutuku ambaye yuko katika majengo ya bunge. Elizabeth Mutuku, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, hebu tufahamishe mengi zaidi kuhusiana na stakabadhi hizo ambazo zimeweza kuwasilishwa, na je, Ngilu kwa sasa naona ni kama chuma chake kimotoni. Naam, Elizabeth Mutuku. Namna kupata vyema Kirobi kutoka majengo ya bunge, na ulivyoelezea ni kweli gavana wa Kitui Charity Ngilu alikuwa amefika mbele ya kamati hii, na ilivyo kwa sasa ni kwamba amepigwa faini ya shilingi 500,000 kuhusiana na kuwasilisha stakabadhi ya asubuhi ya leo. Maswali yakiibuka ni kwa nini kuwasilisha stakabadhi ya asubuhi ya leo iwapo alijua kwamba angeweza kuulizwa maswali kuhusiana na matumizi ya fedha ya miaka 3 katika kaunti ile. Na gavana Ngilu akisema kuwa walikuwa tayari wameutuma barua ya kuelezea kuhusiana na kutuma hizi barua ama hizi stakabadhi katika kamati hii, na sasa ilivyo kwa sasa ni kwamba watarejea tena katika kamati hii kwa muda ambao watapewa na kamati hii ambayo inaongozwa na Senator Moses Kajwang'. Na baadaye kama nilivyokuelezea katika mazungumzo ya moja kwa moja ni kwamba itakuwa ni kimoja seneta wa kaunti hii ambaye ni Enoch Wambua kuhusiana na yale ambayo yametukia, maana amekuwa akifuatilia vile vile matumizi ya fedha katika kaunti hii ya Kitui. Kwenye studioni. Naam, asante sana mwanahabari wetu Elizabeth Mutuku kwa taarifa hiyo. Mpenzi mtazamaji, tutakufahamisha mengi zaidi itakapotimia mwendo wa saa 10, saa 1 na saa 3 mtawalia, lakini kwa sasa tutaelekea katika mapumziko mafupi, kisha baadaye tukirejea tutarejea na majadiliano yetu kuhusiana na swala la ubunifu na kuweza kujiajiri. Na swali ambalo tulikuwa tunauliza pale kwenye mtandao wa Twitter ni je, Wakenya wanatumia vyema tovuti za mawasiliano? Je, Wakenya wanatumia vyema tovuti za mawasiliano? Unaweza kufuatilia mjadala kupitia kwenye mtandao wa Twitter ambayo ni @tv47ke, @paukirobi, #matukio nyanjani 73, @tony _mwirigi. Kwa sasa tunaelekea katika mapumziko mafupi, tukirejea tunarejea na mada ya ubunifu na kujiajiri haswa miongoni mwa vijana. Kwa sasa tupumzike angalau tupate kopo la maji. Asante. Kutana na Pastor Sam aliyekuwa mwizi sugu, akaponea chupuchupu mara kadhaa. Ilimchapa, nikasikia pufu, nikaona kijana amepiga magoti, nika step behind. Niliposimama nyuma, yule jamaa na yeye alikuwa pande ile, alikuwa anakuja kuchukua simu, akatoroka. Sasa hapo ndio nilikuja kugundua kumbe ilikuwa ni risasi. Yeye alianza kunigonga kichwa. Unaona hiyo kichwa yangu vile inakaa? Hiyo sio ajali. Huyo jamaa ni kukata, alikuwa anakata na ile shoka. Ila baadaye nikaenda kanisani hapo, kanisa ilikuwa ya Full Gospel.
Na pasta alipomaliza kuhubiri nikahisi nikana kwamba ninapaswa kuokoka. Na nikaenda hapo na Bwana nikaenda nikapatiana maisha yangu kwa Yesu Kristo. Hii ni Dunia ya Pili. Juzuu ya Mui huwa mwema. Nami ni Wabugu Yusuf. Elimu bila shaka ni nguzo maalum katika makuzi ya jamii. Hapa tunaangazia mtaala wa masomo, mtaala mbadala. Mtaala mpya ambao tunazungumzia wa CBC unajaribu kumkuza mwanafunzi kuweza kufikiria kando na vitabu. Mitindo tofauti ya masomo pamoja na changamoto zinazoikumba sekta hii. So kwa changamoto zipo, kutafuta kazi, kitambo mtu akuamini wewe unaweza unda hii, unaweza unda hii. Analipwa shilingi zake 10,000, mimi nalipwa zangu 12,000. Mwajiri mmoja, kazi sawa, shule sawa. Itakuwa pale hatuna usawa. Washikadau katika sekta ya elimu waliketi chini na wakatoa viwango vya usalama shuleni. Elimu, mafunzo muongo, maendeleo. Tutafuatilia mambo hayo yote. Yote haya katika kipindi hiki cha Elimu na Walimu na Andrin Kileme. Na asante sana mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye awamu nyingine ya kipindi cha Matokeo Nyanjani, na kama nilivyokuwa nimekuarifu hapo awali kwamba studioni nao wageni na tutakuwa tunaangazia hili swala la ubunifu pamoja na kujiajiri, ambapo hapa studioni nitakuwa na wageni. Kwanza kabisa ambaye ameketi karibu nami anafahamika kama Mwinyi Were, ambaye ni mwanabiashara na vile anafanya na kampuni ya Makiga Enterprises kama sijakosea. Na katikati hapa namuona tunaye Asha Namanya kama sijakosea, ambaye ni mwanzilishi wa mtandao wa kijamii ambaye inafahamika kama Caschat, if I'm not wrong. Na upande wa mwisho kule ninaye bwana Joshua Odongo ambaye ni vile ni mwakilishi wa Caschat katika taifa la Kenya. Na first of all, kabla hatujaingia kwenye majadiliano yetu, kwanza kabisa bwana Mwinyi Were, nafahamu kwamba ulianzisha, wewe ni mwanabiashara na Makiga Enterprises. Kwanza kabisa, nini ambayo ilikufanya wewe kuanzisha kujiunga na ile Makiga Enterprises? Okay, mimi nashukuru kwa fursa hii. Kitu ambacho kilifanya kaanzisha hii kampuni yangu wa Makiga ni ukosefu wa ajira. Naam. Nilikuwa nimeajiriwa huko hotelini, Baridho Villas kama mpishi, lakini nilipitia changamoto nyingi ambazo season imekuwa chini, so haina budi kuacha kazi. Tusubiri season tena ipike, so nikaamua kuja na mfumo kutengeneza matofali ambao ni interlocking bricks kama income yangu, yani kujiajiri mwenyewe ndo naona ni bora zaidi kuliko kuajiriwa. Naam. Na kama nilivyokuwa nimekuarifu hapo mpenzi mtazamaji hapo awali kwamba ambaye ameketi katikati is the founder of Caschat. Na tutakuwa tunajadili kwa undani zaidi tufahamu nini ambayo ilisababisha kaanzisha Caschat ambayo inafanya kazi sawa na mtandao wa kijamii kama WhatsApp pamoja na vile na Facebook. First of all, what made you start this particular app Caschat? Thank you and good afternoon viewers. What inspired me was we started a long way in 2016 with financial technology. And I'm a technology person. I've studied computer science and also I've done finance. So I was looking for how we can, combine the two into one. Good enough, WhatsApp came in, but then we had not yet started. So we were inspired. Many of the youth are not using the social media rightly, and they are not actually benefiting a lot from it. So we're like, maybe if we do something beyond, we could create something that can attract the youth to make the social media useful by adding financial technology. So integrated technology, for financial technology in it, so that people can actually earn for usage of their social media. So that's what inspired me to be able to start it with a group of my friends, and now here we are. Yeah. Do you have that particular Caschat so that people the viewers can see it? Yes. Labda tuonyeshe tu utakapokuwa unaendelea kutoa
Upande wa pili, upande wa mwisho pale ninaye Joshua Odongo ambaye ni mwakilishi wa CASCHAT hapa nchini Kenya. Je, kufikia sasa unadhani kwamba mitandao ya kijamii iko salama na Wakenya wanakuwa wakitumia vizuri mitandao ya kijamii? Asante sana kwa watazamaji na pia kutupa fursa hii kuja hapa kwenye studio. Ningependa kusema kuwa ni vuta ni kuvute kwa masuala ya utumiaji wa social media. Sababu kuna wale ambao wanaitumia vizuri na pia wanapata hela kwa utumiaji wa mzuri, lakini kuna wale wanaitumia vibaya kwa ule masuala ya hate speech na kuendeleza mambo ya chuki na mambo kama hayo. Yes. CASCHAT tunafahamu kwa sasa ipo katika taifa la Uganda na hapa nchini Kenya. Nadhani wewe kama mwakilishi kwa sasa imefika, watu wanaifahamu, na ina labda utofauti gani ukilinganisha na mitandao mingine ya kijamii? Kweli ningependa nikurudishe nyuma kidogo kwa sababu ile parent company ambayo inaitwa Bold Cashes walifika hapa Kenya kama miaka 2 iliyopita, wakaizindua rasmi. So chini ya Bold Cashes ndio tuko na application kama CASCHAT. So watu walikuwa wameshaielewa kidogo na walikuwa wanajua ni nini ambacho kinajihusisha nacho. Lakini kwa sasa tuna members kama zaidi ya 20,000 hapa Kenya peke yake. Yes, kwa sababu wameshaielewa, wameconceptualize ile concept ya utumiaji wa social media. Kwa CASCHAT ile unaweza kutumia mtu message, unaweza ukareceive na pia unaweza kaweka akiba. Tuna kitu ambacho kinaitwa wallet, mahali ambapo unaweza kaweka akiba. It's a new technology ambayo imezinduliwa hata sasa hivi, mabenki wanaitumia, mahali ambapo unaweza ukasave, ni kama M-Shwari, so it's ni kama ka wallet ambacho unaweza ukasave hela pale, unaweza ukatumia mtu hela in every part of this country and the world. Umetaja kwamba kuna baadhi ya mabenki yanatumia, labda ni mabenki kama gani hizi? As in kile ambacho nasema hiyo technology ya cash wallet. Yes, ni technology. So CASCHAT pia iko na hiyo technology. Benki kama KCB inatumia wallet, hiyo wallet technology. So CASCHAT pia iko na hiyo wallet technology. Yes, sababu tuna move from technology inapanda ngazi kila wakati. So hiyo cash wallet, the wallet iko a bit safe. Ukiangalia masuala ya security, cyber security na mambo kama hayo, it's a bit safe than the other account issues. Si kama ile unaweza ukaenda kwa account kwenye benki na forge signature ya mtu na uchukue hela. Haiwezekani. Iko na system, it has a 3 authenticated system ya security ambayo ina protect ile hela ya mtu ambacho iko pale kwenye wallet. Yes. Now, before we go too far, maybe you can show us that particular chart so that viewers can be able to... Actually, this is the application. It includes, it has a wallet, it's a chat applications, just like the way you can see. It has status, you can do normal status, you can see somebody has just updated their status, you can do like WhatsApp. But then on this side of left, we have where you can find your wallet. This wallet, it's where you can earn from, where you can send money across actually East Africa. Basically, this app is worldwide. You can access it in UK, you can access it in USA, you can access it everywhere, Uganda, Kenya, Tanzania. So as long as you have someone who is also on this wallet, they just give you your ID, they deposit money via, let's say, M-Pesa, and then they can send Kwanza in Uganda, from Uganda to Kenya, from Kenya to Tanzania. So it's a bit of combination of all telecoms integrated in one platform, East Africa-wise, and also bank cards, if you know about, let's say, Visa or MasterCard transactions. So you can be able to transact using your card if you're in the UK, maybe if you're in USA, and then you're able to send back money to East Africa. On top of that, we also have savings, actually. You can save and earn 15% per annum. Of course, we have like companies we invest with where we can make returns back. So what we are trying to do is we are eliminating, this chatting from morning to evening, and it does not translate to any income. And at the end of the day, you need food on the table. So we want to make, users to be effective or to be useful in whatever they are doing with social media services. At least they can be self-employed by doing many things with CASCHAT. So I think, and also the other issue we have. So before you go too far, by chatting you earn. The number of chats, or how do you earn from it? Exactly. That's a good question. Now you don't earn by just only chatting. We have different options that we give to you.
So chatting is you chat your friend, but then we have an advertising model that you have. So basically, like you have a timeline. You can see actually this one. He has put a status just like WhatsApp, but then what we do is we give you a privilege to get an advertiser to advertise on your status, and then you earn about 20% of the money that they have advertised. If let's say somebody pays for a year for your timeline to advertise, you'll be able to earn money from that timeline. So basically, we are looking at how we can customize the digital services to a user also to be able to translate income from the communication that they make every day to their fans, to their, like that. Fantastic. Mr. Joshua, hapo awali ulikuwa umesema kwamba kuna usalama. Yes. Maybe unaweza kutuelezea, you can briefly tell us on the safety of private information. Okay. Yeah, actually, CashChat is really way secure. We are aware of cyber crime, cyber security. So we are a member of PCI DSS Council. PCI means Payment Card Data Industry and Data Security Standards. So there are security standards that we follow, especially encrypting user to user. Like for example, if you want to to encrypt a transaction from 8B, I have to encrypt this side. So normally we encrypt and then decode at the end of that transaction. That is number one. So we also do what we call OTPs. Let's say if you want to send your money to your fellow friend, or maybe you've earned your money from your advertising, but then you want to get your money off your mobile phone. So what we do, we send you an OTP which you need to confirm. So we identify a proof of identification. We know that if you put that OTP, it means it came to your line, which you registered with us. Then we're able to verify that actually it's you, then we release the money to you. Yeah, so it's highly secure. Bwana Joshua, tunafahamu kwamba kumekuwa na labda watu wengi, kuna app kama hizi ambazo zinapatikana pale kwenye mtandao wa kijamii, unapoingia kwenye Play Store. Mtu atawezaje kujua kwamba hii CashChat ni vyema, ama nini ambayo itamfanya ule mtu aweze kudownload? Tuna mbinu tofauti zile ambayo tunasema za marketing na kuwezesha watu waielewe. Kwa sababu kitu kama an application, wakati kabla hujaiweka kwenye Google Store ama App Store ama Windows Store ama Amazon, kuna vile vipengele ambavyo mtu anaviangalia kwanza, sababu kila app iko classified. Inaweza kuwa ni entertainment kama ni ya muziki, inaweza kuwa ni ya news na kitu kama hicho. So sisi pale ukiangalia pale tumeweka screenshot, step to step screenshot, kuonyesha watu kuwa hii CashChat ukiingia, hii ndio ile face interface ambayo unaona ya kwanza, na jinsi ya kujiunga na vile ambavyo itakusaidia kama yule Mkenya ama Mganda ama Mtanzania ama Mnyarwanda ambaye ataingia pale, na jinsi ya kutengeneza hela mle ndani. Yeah, kila kitu is self explanatory ili kupatia watu, sababu unajua siku hizi wa Kenya wengi wao hawaangalii juu, wote wako kwenye simu, wako hivi. Hata ukiangalia ile sign ya Facebook inaonyesha kuwa kila mtu yuko chini, hakuna yule ambaye anaangalia juu. Ndio kwa maana tulikuja na ile slogan ya fly high. Unaweza kuwa unaangalia chini kwenye simu, lakini tunafanya nini? Tunaangaza juu. So ukiangalia pale kwenye Google Store for example, inawezesha mtu wakati ambapo akishabonyeza pale ili ajue kuwa nitai download ama nitai update. Kwa wale ambao kuna new update, kwa wale ambao kuna hiyo app itakwambia update. Kwa wale ambao hawana itakwambia download. Lakini unaweza ukasoma pale ile description pale chini, na itakuwezesha kufanya ile decision, kuamua kuwa nitai download ama sitai download. Lakini kwa vile tumeiweka pale, yani ile ni maneno matamu, tunajua nyoka tayari yuko nje ya pango. Lakini yale maneno yanarudisha nyoka kule pangoni. Na Bwana Mwinyi Were, umewasikiza vizuri hawa wageni hapa wakizungumzia kuhusiana na hili swala la CashChat ambayo ni new app ambayo imefika katika taifa la Kenya. Je, kwa maoni yako, kwa sababu vijana ndio watumizi wakubwa ambayo tunasema the youths are the most consumers of social media. Je, wewe unaamini mitandao ya kijamii na Kenya au vijana haswa wamekuwa wakitumia namna gani katika taifa la Kenya? Okay. Kusema la ukweli, vijana wametumia, wengine wametumia kwa njia nzuri, wengine wametumia kwa njia mbaya. Lakini hususan sana nimeona vijana wengi wamejiendeleza. At least wanadvertise biashara zao. At least sasa kuna wengi wanatumia vizuri.
kama mayouth wengi ambao kwa hizo organizations za mambo na kuact okay, theater performance, at least wanachukua comedies, wanajimarket kazi zao. Kwa mfano kama sisi watu wa Makiga, mambo na graphic designing, so most of our works what was advertised through WhatsApp, mambo ni status, Facebook, Twitter, Instagram, hata YouTube. So mimi naona wengi huitumia vizuri. Kwa wale ambao huitumia vibaya, ningependa ni wangepata kama ni advice kiasi, at least wapoe njia mbadala ambazo zitawasaidia sana sana kutumia hizi social media vizuri. Sana sana kama wangepata at least mafunzo kidogo kuhusu mambo na entrepreneurship na life skills. I think wangesaidika sana kwa upande huo. Wewe kwa muonekano wako ama kwa upande wako wewe kama binafsi, unaamini baadhi ya mitandao ya kijamii aswa kama applications kama hizi ambazo zinatokea na watu hawana ile information ama taarifa kuihusu? Okay. Mimi kikwangu, mimi naona ni naitumia vizuri kwangu upande wangu. Because most of the time unaziamini kwa sababu kuna zingine wakati unapojaribu kuidownload inakuambia labda kidogo ina error, kitu kama hicho. Ziko nyingi zinasema zina error, lakini sasa kusimama ukweli, mimi naamini tu mitandao ya kijamii inasaidia sana, because most of the time na advertise kazi na napata feedback vizuri. So because kwa mayouth ambao wanachukua hizi short videos, naona wanatoa wale viewers wamekuwa wengi, so naamini kazi ipo kwenye kijamii. Safi kabisa, shikilia hapo kidogo na mimi nitarejea na swali lingine. Na mpenzi mtazamaji, kwa sasa tutaelekea katika mapumziko mafupi na arifiwa baada ya mapumziko haya tarejea na majadiliano yetu hapa studioni. Kumbuka nambari yetu ya rafa ni 22047 na nambari yetu ya rafa, na swali ambalo tulikuwa tunauliza pale kwenye mtandao wa Twitter ni je, Wakenya wanatumia vyema tovuti za mawasiliano? Je, Wakenya wanatumia vyema tovuti za mawasiliano? Unaweza kufuatilia mjadala kupitia kwa mtandao wa Twitter ambaye ni @TV47ke, #matukio nyanjani @paukirobi, @sefanswi, @tony_mwirigi. Nambari yetu ya rafa ni 22047. Kwa sasa tuweke katika mapumziko mafupi. Asante. Elimu bila shaka ni nguzo maalum katika makuzi ya jamii. Hapa tunaangazia mtaala wa masomo, mtaala mbadala. Mtaala mpya ambao tunazungumzia CBC unajaribu kumkuza mwanafunzi kuweza kufikiria kando na vitabu. Mitindo tofauti ya masomo pamoja na changamoto zinazoikumba sekta hii. So kwa changamoto zipo, kutafuta kazi, kitambo mtu wa kuamini wewe unaweza unda hii, unaweza unda hii. Analipwa shilingi zake 10,000, mimi nalipwa zangu 12,000. Mwajiri mmoja, kazi sawa, shule sawa. Itakuwa pale hatuna usawa. Washikadau katika sekta ya elimu waliketi chini na wakatoa viwango vya usalama shuleni. Elimu, mafunzo muongo, maendeleo. Tutafuatilia mambo hayo yote haya katika kipindi hiki cha Elimu na Walimu na Andrin Kileme. Sasa mimi si mtu akiniita sugar mami, shauri yake. Shauri yake. Sitaki kujua. Maisha ni yangu, sitaki kujua Unaona ndoa za hizi zinavurugika. Maisha wasichana nao wanapenda maisha ya juu sana. Huwezi ajua huyu kijana hana pesa
ama mapato yake ni kidogo. Hali ya kuona hali inavyoendelea, chupuko zaidi kufikia kiwango hicho kimetokea na hali ya vijana wengi kuwa ni bodaboda. Maida ile ambao mimi nawasabatia jamii kama mchungaji ni kufuatia Mungu. Vijana hawa wakati mwingi huwa nawasisitiza hasa wale Waislamu ya kwamba wangelekea msikitini zaidi ili watapata mengi ya kuweza kujizuilia. Twende sasa. Nipe countdown. 2, 1. Subiri kuona iwapo suluhu la kudumu litapatikana kupitia mahakama hii ya upeo. Hapa ni mjini Meru. Tupo katika eneo la Wetavia, kaunti ya Kiambu. Hivi leo tuko Nairobi Cinema. Hapa ni Kina, ukipenda Kinango. Usiwache hiyo timu ipotee. Kama huyu amekataa, tafuta mwingine, maisha isonge mbele. Mabadiliko haya yangali yanazua msuke baina ya washikadau. Baadhi ya changamoto hizo zilikuwa ni kama vile ukosefu wa maarifa. Wameweza kupeperusha bendera ya Kenya. Tutaingia kwenye mapumziko kidogo. Safi! Na hii mpenzi mtazamaji, ndio TV47, macho na sauti yetu. Dunia imegawanyika kuwili, dunia vichungu na dunia vitamu, raha, karaha. During hiyo wakati mtoto alikuwa anakaa anagonjeka, kila wakati anagonjeka. Thulma. Ungekuwa na sherehe yote, nilikuwa nalazimika kufungia watoto kwenye nyumba. Ukuta kupika kona aende huko na kula risasi. Kufika pale naangukia kisu ya ami, kichwa naenda peke yake. Mapenzi na ukatili ni baadhi ya vigezo vinavyotenganisha dunia hizi. Huenda ukawa katika dunia moja leo na kesho ukaingia pili. Tunazama kwenye dunia hizi, tukiibuka tukujuze. Kipindi ni Dunia ya Pili, runinga TV47, nami ni Wabogo Yusuf. Na barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye awamu nyingine ya kipindi cha Matukio Nyanjani, kipindi ambacho kinaangazia baadhi ya taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari, huku tukiungana wanahabari wetu tayari kutufahamisha kile ambacho kinajiri. Kama nilivyokuwa nimekuarifu, hapa studioni nao wageni na tutakuwa tunaendelea kuchanganua kwa undani zaidi tujue uzinduzi upi na ubunifu pamoja na kujiajiri. Na kama nilivyokuwa nimekuarifu, ambaye ameketi karibu nami anafahamika kama Mwinyi Were, ambaye ni mwanabiashara, anafanya kazi na kampuni ya Makiga Enterprises. Karibu sana bwana Mwinyi Were. Wakati ulipoanzisha biashara hii na kujiunga na kampuni ya Enterprises, nini ambayo ilikusukuma hapo? Awali ulikuwa umetaja kwamba kuna changamoto ambazo ulikuwa unapitia wewe mwenyewe huku upenda kufanya ile kazi ya hapo awali. Je, unadhani kwamba vijana wengi wako tayari kujisukuma na kuweza kujitafutia riziki? Okay, vijana wengi wako tayari, lakini sasa shida kubwa ambayo hutokea kwa vunja moyo ni ile capital ya kuanzisha biashara zao. So wengi ndio upata hizo changamoto, lakini serikali ipo sasa, zingine nasaidia kwa upande wa kuwapatia fedha kiasi, lakini sasa wengi hawajui wanatazipata hizo fedha. Wangepata elimu kiasi kuhusu vile watapata hizo fedha, ingekuwa bora zaidi. Kama kuna KO ambayo inasaidia vijana kuwapatia aidha elimu ama
pesa kuanza kuanzisha biashara, ambao pesa yenyewe mbona kuanzia nayo ni shilingi 20,000, alafu ukishaanzisha biashara yako ukija ukiiona wanakuongeza zingine 20. Lakini vijana wengi shida yao kubwa wanataka kuanzisha biashara kubwa, ambapo mtu akianzia biashara kubwa sana sana na pesa nyingi, hiyo biashara itaendelea vizuri. Ni mtu aanze vizuri toka chini, akiongeza stock pole pole, ndio biashara iwe kubwa. Changamoto ziko. Changamoto zipo. Hapo awali ulikuwa umetaja kwamba swala la vijana kuanzisha biashara na kiasi kubwa cha fedha. Je, kwa nini vijana wanapenda kuanzisha kiasi kubwa cha fedha na biashara kama hizi? Na je, wana ile ambayo tunasema ni information kuhusiana na swala la kuendesha biashara? Shida ya vijana, kuna skills fulani wamekosa, ambao ni entrepreneurship skills. Alafu pia kuna skills zingine wamekosa ambao ni life skills, ambao kuna perseverance. So wangepata hizi skills kiasi, I think biashara zao zingefaulu sana. Wasingeanza na mambo makubwa. Kwa sababu biashara ukianza na pesa kubwa, faida utaiona. Maana pesa wazitumia vibaya, lakini biashara ukianza na pesa ndogo, pale stock unavyoiongeza, unajua yes, hapa pesa ipo, lakini sifai kuiharibu. Wewe ulijiunga na Makiga Enterprises, na sidhani kama labda ulikuwa na zile skills ama kidogo ulikuwa umeenda shule kusomea kuhusiana na swala la Makiga. Mimi skills nilizipata kwa shule fulani inajiita KPA, Youth Empowering Institute, ambayo ilinisaidia kupata skills mara 3. Computer skills, entrepreneurship skills na hospitality skills. So nilipopata hospitality skills ndio nikaamua kuomba nafasi ya kufanya internship kwa mahoteli, nikapata nafasi Baridho Villas. Nikazunguka nyanja zote hizo, lakini nika specialize sana jikoni. Maana nilikuwa napenda mambo na mankuli. Lakini nashukuru after hapo low season ilipokuja, tulipotimuliwa, niliporudi nyumbani sasa nikaamua kuanzisha biashara yangu mwenyewe. Sikutaka kurudi kwa sababu season itapiki, itakuja chini tena mtafukuzwa. Na wakati sasa mimi mwenyewe pia nafanya jitegemee na familia yangu ijayo mbeleni, nikioa pia familia itabidi nitegemee. Mimi sasa hizi tegemea mahoteli. So ni bora nijiajiri mimi mwenyewe na pia nipatie fursa vijana wenzangu wajiajiri. Kwa sasa hivi unaweza ukasema kwamba serikali imetoa mazingira bora ya vijana kuanzisha biashara. Okay, imetoa, lakini vijana wengi bado hawajapata zile funds. Bado watu hawajapata zile elimu venye watazipata kwa njia gani, na zile funds wakizipata watazirudisha ama la. Maana wengi huogopa sana kuchukua madeni na mikopo. Labda jambo la mwisho ungependa kuambia nini haswa wale vijana ambao wanatazama sasa hivi? Okay, mimi ningependa kuwahimiza kwamba biashara si ngumu, lakini ukiwa na passion na kitu, kama unataka kifanya na uwezo wako wote. Jiamini, tia mkazo kama waweza, na utafaulu maishani. Naam. Bwana Joshua, kidogo umemsikia Bwana Mwinyi hapa akisema kwamba ni kujiamini. Je, wewe unakubaliana kile ambacho anasema? Nakubaliana nayo kabisa. Kwanza kabisa lazima ujiamini. Unaona kwa wakati wa kutongoza msichana. Unaweza kuwa na kila kitu, unaweza kuwa na gari, unaweza kuwa na simu, unaweza kuwa na kazi nzuri, lakini kama una ile ujasiri, ile msichana atakuangalia tu pale kama picha. Utakuwa na shangaa mata. Atakuwa na hesabu mawe wakati utakuwa unaongea, kwa sababu sasa ile ujasiri haupo. So kila kitu ni ujasiri. Na nikikurudisha nyuma kidogo, ukiangalia wale ambao walileta hizi application kama mtu kama Mark Zuckerberg, nilimuona mara ya kwanza mwaka 2007 kwenye interview moja BBC. Na wakati niliona Asha na Manya. Yani ni kama Asha ndio yule sasa Mark Zuckerberg. Ikanivuta kwa sababu sisi ni watu wa application, kuna nyingi tutaleta. So kulingana na masuala ya serikali kuhimiza ama kusaidia, kuna vile wanasaidia, na ningependa kumpongeza mwenyekiti wa Youth Fund Honorable Ronald Osumba, anafanya kazi nzuri, na yule ambaye anafanya kazi secretary in the office of the deputy president Honorable Anthony Kibangedi wanafanya kazi. Na sasa hivi tunaongea juu ya BBI kwa sababu hatuwezi tukaacha mambo ya vijana tusipozungumza mambo ya BBI. BBI iko na mapendekezo mengi sana ambayo inaweza saidia vijana, hasa kwa masuala ya technology na kujiendeleza. Kuna vile vipengele 2-3 ambazo zinaweza zikasaidia vijana pia kuingia kwenye hizi nyadhifa
digital technology, marketing na vitu kama hivyo. So ningependa tu kuzungumzia kitu kimoja. Kuna ile fund ambayo wanazungumzia ambayo county allocation fund ambayo inafaa, it stands at 15%. Inafaa iende kwa 35% hadi kuelekea 50 to the maximum. Ningependa kama wale ambao wanachukua zile mapendekezo, Ruth Ambuko yuko pale na ile Kenya Trust, ningependa ni wajulishe kuwa hiyo allocation wanafaa watoe at least 10 or 20% iende kwa county youth fund. Ile ni national, lakini tuwe na county youth fund ambayo itakuwa na maofisi hadi kule chini kuja juu kwenye kata hadi kwenye mkoa ma county ambayo itakuwa inachukua ideas kutoka kwa youth. So tunasema tuko na Asha pale Likoni, tuko na Asha Ukambani, tuko na Asha kule mkoa wa Kati, tuko na Asha kule Bonde la Ufa. So wakipewa ile opportunity wanaweza kufanya mingi sana. Wanaweza kufanya mengi sana. Yes. Na vijana wenyewe wamejikubali jinsi walivyo, kwa sababu wengine sasa hivi ni kama wanataka kuharakisha maisha. Shida ndakurudisha kwa mchezo wa chess. Chess kuna two fronts, kuna pawns na kuna the big guns. Kuna wale wana protect, kuna wenye kama knight, kuna castles, lakini wale ambao wanakuwa protected sana sana ni king. Mtu akipoteza yule queen atakuwa amechoka sana. Lakini nataka niambie youth, sometimes in a game of chess you have to sacrifice your queen to win the game. My youth lazima wa sacrifice ile maisha mazuri. Jamaa anataka kuwa na simu nzuri, anataka vai vizuri, akipata hela kidogo labda 100,000 anaona ile suit ya Gucci lazima ninunue, lazima nifurahishe yule binti pale, lakini nataka niwaambie ile 200,000 ukiipata. Kuna yule msichana atakupenda, usikuwe na wasiwasi. Mambo ya nasa iko tu, usikuwe na wasiwasi. Na bwana Mwinyi, unakubaliana kile ambacho anasema? Kwa sababu huyu ni kijana, is a youth. Unakubaliana kile ambacho, do you agree? Nakubali kwa sababu vijana wengi sana wameka starehe mbele. Okay, starehe huwa zamrudisha mtu nyuma kimaisha. Jambo la kwanza unajishusha hadhi yako. Lakini si ni wakati wao kuenjoy? Wakati upo sawa, lakini sasa ukienjoy sahi baadaye utafanya nini? Ukianza kuzeeka, unajua sahi from the age of 20 mpaka 40 kama huja invest chochote, rudi nyumbani ukalime. Sasa ukiharibu ujana wako utapata shida mbeleni. Utafanya ndugu zako kuchangia kama ni chakula jioni, wapigia ndugu zako saidie mali fulani, imekuwa mambo itakuwa ntule tu. Kwa sababu kijana sasa mwanzo pia ningependekeza serikali isimpatie kijana kila kitu, impatie kitu kidogo tu. Kama gani? Kwa mfano nataka tu mfano fulani hivi ambapo kama sasa mimi nataka kula, usiniletee chakula direct, niletee zile vile vitu ambavyo vyafaa vinitafutie riski yangu. Kwa mfano kama mvuvi, usimletee samaki mtu nyumbani, mpe ndoana akavua mwenye maji, atakayena msaidia kila siku kupata samaki. Ukimleta samaki leo atamla atamaliza, ukimpata kile chambo cha kutafutia riski yake kila siku ataka kutumia. Sana sana kwa upande wa mkulima pia ako nalo shamba ambao sasa kwa mfano kwa mwanabiashara, sisi binadamu ndio customers ambao kama kwa mkulima ndio shamba ambalo sio ampatia kama jembe na mbegu akapande mwenyewe ajilishe. Naam. Jambo nzuri sana umenena hapo. Nadhani vijana ambao wako pale nyumbani wanatazama runinga ya TV47 mweza kupata kauli kutoka kwa Mwinyi Were ambaye ni mwanabiashara mchanga. Kwa sasa mpenzi mtazamaji, tunaelekea katika mapumziko mafupi. Tukirejea nitakuwa na kufahamisha taarifa za saa 7, kisha baadaye majadiliano yataendelea mida za baadaye. Kwa sasa tuelekea katika mapumziko. Asante. Elimu bila shaka ni nguzo maalum katika makuzi ya jamii. Hapa tunaangazia mtaala wa masomo, mtaala mbadala. Mtaala mpya ambao tunazungumzia wa CBC unajaribu kumkuza mwanafunzi kuweza kufikiria kando na vitabu. Mitindo tofauti ya masomo pamoja na changamoto zinazoikumba sekta hii. So kwa changamoto zipo, kutafuta kazi, kitambo mtu akuamini wewe unaweza unda hii, unaweza unda hii. Analipwa shilingi zake 10,000, mimi nalipwa zangu 12,000. Mwajiri mmoja, kazi sawa,
shule sawa, itakuwa pale hatuna usawa. Washikadau katika sekta ya elimu waliketi chini na wakatoa viwango vya usalama shuleni. Elimu, mafunzo muongo, maendeleo. Tutafuatilia mambo hayo yote. Yote haya katika kipindi hiki cha Elimu na Walimu na Andrin Kileme. Hii ndio jiko ya kisasa inayokubalika Kenya mzima. Usiwachwe nyuma, jichukulie yako. Jiko Okoa ndio jiko namba 1. Siongezi, sipunguzi. Nipe mkate. Mkate gani? Yaani hata usikizangi news ujue mambo economy ni mbaya, lazima ujue kusurvive na economy. Nitajua aje ni gani unataka kama utaniambia? Patia selector. Selector na economy zinaingiliana wapi? Unajua watu wamefunga shule. December wageni wanakuja. Na unaniuliza inaingiliana wapi? Leta hiyo selector nikuonyeshe. Hiyo mikate mingine iko na slices. Lakini selector iko na mingi kuliko hiyo ingine. Baba shika zako. Thank you very much. Sawa. Ndio. Hizo ni zako 10. Ndio. 10 zangu niende nazo. Aina nini 50 pesa ya mkate? Si umebaki na mkate. Mkate ni selector. Tosha. Jema, kwa nini tunazoeana hivi? Je, maumivu ya kichwa na kukosesha amani? Kaluma Strong hutuliza maumivu ya kichwa, maumivu ya mwili na hata huondoa joto jingi mwilini. Kaluma Strong ina aspirin kama kiungo. Maumivu ya kizi Naam, ahlan wa sahlan mpenzi mtazamaji, karibu katika meza yetu ya habari. Sasa hivi ni saa 7. Mimi ni msomaji wako Paul Kirobi, ambaye atakuwa katika meza ya ishara anafahamika kama Faith Cheptile. Lakini kwanza kabisa, watoto wawili wenye umri wa miaka 6 na 7 mtawalia wameteketea moto na kupoteza maisha yao kwenye mtaa wa Ragira viungani mwa mji wa Kitale usiku wa kuamkia leo. Mwanahabari wetu Boniface Baraza na kina cha taarifa hiyo. Mkasa huo moto unadaiwa kuanza mida saa 5 usiku, watoto hao wakiwa wamelala. Chanzo cha moto huo ukitajwa kuwa mshumaa ambao uliweza kuteketeza sehemu ya malazi waliokuwa wamelalia watoto hao. Recho Cherop alishuhudia mkasa huo. Jana usiku mwendo wa saa 5:53 kuliwaka moto kwa jirani ambayo ilisababishwa na mshumaa, ikateketeza watoto wawili na mali. Mtoto wa mwaka 7 na mtoto wa mwaka 6, kijana na mvulana na msichana, wote waliungua wakaisha kabisa. Juhudi za majirani na familia kujaribu kuuzima moto huu ziligonga mwamba, huku watoto hao wakiteketea moto kiasi cha kutotambulika. Kando na moto huo kuiwacha familia hiyo na makovu ya kuwapoteza upendo wao, mali ya thamani isiyojulikana imeteketea, ikiwemo jokofu na vifaa vingine vya elektroniki. Tulipiga simu kwa watu wazima moto, wakarespond immediately. Na askari pia walifika on time, wakakuja wakajaribu kusaidia, lakini moto ilikuwa imesambaa kote. Miili ilikuja ikachukuliwa na maaskari. Miili ilipelekwa district hospital usiku mwendo wa saa 8.
Kwa sasa miili ya watoto hao waliokuwa wamemtembelea nyanya yao kipindi hiki cha likizo ndefu Krismasi imehifadhiwa katika makafani ya mjini Kitale. Mkasa huo unajiri siku chache baada ya mkasa sawia kuteketeza gereji na maduka viuza vipuri mkabala na chuo cha kiufundi cha kitaifa cha Kitale na kuacha wauza vipuri wakikadiria hasara ya mamilioni ya pesa. Ni mkasa wa moto uliositisha maisha ya malaika hao wakiwa na lala laiti wangalijua ama kweli unaibua masuala chungu nzima kuhusiana na ni vipi Wakenya watahakikishia watoto wao usalama. Boniface Barasa, TV47, kaunti ya Trans Nzoia. Naam, tukisalia katika kaunti ya Trans Nzoia kufuatia vuguvugu na maandamano ya wahudumu wa bodaboda yaliyoshuhudiwa mjini Kitale, viongozi wa wanabodaboda kwenye eneo bunge la Endebess kaunti ya Trans Nzoia wamejitokeza na kushutumu vikali maandamano kwa kuchangia kudorora kwa usalama. Maandamano haya yalisababisha kuuawa kwa mhudumu mmoja wa kundi pingamizi linalopinga ada wanayotozwa na serikali. Mwanahabari wetu Boniface Baraza pia na taarifa hiyo kwa kina. Wahudumu hao wakiongozwa na katibu wa muungano wa tawi la Endebess Ronald Juma, John Kibet Ngeyo na Peter Juma wamesema hatua hiyo iliyochukuliwa na wenzao wanaohudumu mjini Kitale haitatoa suluhu, hivyo kutoa wito wa mkao pamoja kufanyika kati ya usimamizi wa kaunti na viongozi wa hudumu wa bodaboda ili kutoa suluhu kwa hali ambayo imetikisa sekta bodaboda. Tangu jana mambo imekuwa tofauti. Ukifika town, wale wenzetu wale wenye wanalumbana na kaunti, tulikuwa tunaomba kama hao wenzetu wangeweza kujichukua hata watu watatu na wakuja waketi chini na tuone ya kwamba tunakaa aje, kuliko ya kwamba tuindane na maupini ama tupigane na hawa ndugu. Tunaona ya kwamba hatutaweza kupata suluhisho. Hata nilikuwa naomba wale viongozi wengine wenye wako nyuma ya wale wengine, ni mzuri watu hamasishe tufanye kazi. Kama mimi ni boda, ninatoka Endebess, ni ndugu moja na yule mwenye ako town, na ninaona ya kwamba tukishirikiana wenda mafuta hata inikoze town wanaweza kunichangia mafuta na hata wakaniwekea na nikarudi mpaka Endebess. Ile mrengo ingine sasa hivi imesababisha hata sisi kuingia town imekuwa ni shida, kwa sababu siku kama ya jana sisi tulikuwa huko, na hata mimi mmoja wao kiongozi nilipigwa jiwe jana, na imesababisha kwa sababu hatuna amani. Sijui shida ni upande gani. Serikali yetu imekataa kutusaidia kwa mambo kama hayo. Hao ni wapinzani wanatusumbua tu. Tangu hawa wajamaa waanze kushika wanabodaboda, hawajawahi kuwa na uniform, hawajawahi kuwa na kitambulisho, lakini Kenya wako nayo ni nguvu kupita kiasi. Na baada ya hapo pia mapikipiki zimepotea zaidi ya pikipiki 10. Unaweza kuwa na shughuli kwa bank, na wakati kuna shughuli kwa bank umeingia ndani, kurudi unapata pikipiki yako wamechukua. Aidha, wanabodaboda hao wametoa wito kwa serikali ya kaunti kupiga jeki vyama vya wanabodaboda mashinani kwa kuwapa fedha za kujiendeleza kando na kuwatengenezea vibanda vya kujisitiri wakati wa mvua mbali na jua. Kama kiongozi ya boda, tunataka kushitumu mambo ambayo yanaendelea kazi ya boda. Tunataka boda tukitoa ushuru wetu katika kaunti ya Trans Nzoia, ni lazima pia serikali yetu ya kaunti iturudishie mkono. Kwa njia gani? Kwamba maendeleo ambayo sekta yetu ya boda, tuna masako. Pia serikali tunapotoa watuletee pesa ndani mwa hiyo sako. Kwa mfano, pia unapoangalia sasa hii ni mzimu wa mvua, unaangalia kwamba tukilipa ushuru wa shilingi 300 hii, tunajua kwa siku ni kama shilingi 10. Tuhakikisha kwamba hiyo shilingi 10 tunapolipia pia inaturudia, tupate kwamba boda wana shades mahali ambapo wanajizuia mvua. Sisi tulikubaliana na ushuru yenye walikuwa wameweka hiyo, lakini kitu yenye tunashangaa sana, hatuna masheds katika Endebess sub county hapa. Mvua ikinyesha tunatoroka, lakini wakati tunalipa sisi tunalazimishwa tulipe ushuru na tunaitoa. Lakini ukikuja kuangalia hata choo peke yake hatuna. Bodaboda tunaenda kwa msituni kwenda kujisaidia huko. Kadhalika, wahudumu hao wametoa wito kwa ukarabati wa barabara nyanjani kama njia mojawapo ya kurahisisha kuhudumu kwao kama vile usafiri. Boniface Barasa, TV47, gatuzi ndogo la Endebess, kaunti ya Trans Nzoia. Naam, tukitoka kaunti ya Trans Nzoia kwa sasa tunafululiza hadi hapa jijini Nairobi, ambapo kundi la vijana la Africa Youth Trust leo limezindua mpango wa kuhamasisha vijana kuhusu yaliyomo kwenye ripoti ya BBI iliyozinduliwa na Rais Uhuru Kenyatta. Kundi hilo la AYT linapalia kutumia mbinu zozote kuwasaidia Wakenya
kuleta ripoti kuelewa ripoti ya BBI. Kunradhi, mwanahabari wetu Joashua Nsare kwa sasa tutaungana naye moja kwa moja hatufahamishe kufikia sasa, je, kundi hilo limefikia wapi, na je, hatima yao ya ripoti ya BBI na kujumuishwa kwa vijana kwenye ripoti hiyo na ajenda kuu haswa ni gani? Na Joashua Nsare, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, hebu tufahamishe hatima ya AYT ni gani? Naam, asante sana mwenzangu Paul Kirobi ukiwa katika studio zetu, ambapo tunafuatilia taarifa ambayo inahusu kundi la vijana ambalo linafahamika kama Africa Youth Trust, kundi ambalo tumeweza kuhudhuria uzinduzi wao leo asubuhi, ambapo wameweza kuzungumzia masuala mengi tu yanayohusu vijana, na wamesema kwamba katika uzinduzi wa ripoti hiyo wamesema kuwa lao ni kuweza kuchanganua ile ripoti ya BBI ambayo iliweza kuzinduliwa, ili yule ambaye ni kijana yuko kule mashinani aweze kuifahamu kwa urahisi, kwa sababu lugha ambayo imeweza kutumika katika kuweza kuandika ripoti hiyo, wamesema kwamba si rahisi kwa kila kijana kuweza kuielewa vilivyo, na ndio maana wamejitokeza kama kundi hilo ambalo ni Africa Youth Trust, ili waweze kufafanua zaidi kwa faida ya yule ambaye ni kijana aweze kufahamu ripoti ya BBI inamuhusu kwa njia gani. Na wamesema kwamba ripoti hii wataweza kuangalia vipengee ambavyo vinahusu kijana, kwa mfano swala la ujumuishaji wa vijana katika masuala mbalimbali. Wamesema kwamba watahakikisha yameweza kuzingatiwa kwa kina zaidi wanapoendelea na kampeni hii ya kuweza kuhakikisha ripoti hii inaelezewa vijana na waweze kuelewa ni kipi wanafaa kujua. Jambo lingine ambalo limeweza kuangaziwa katika uzinduzi huu ni kuhakikisha kuwa yale yaliomo katika ripoti ya BBI yanafuatwa kikamilifu, na ripoti hiyo itakapoanza kutekelezwa kijana ajue ripoti hii ina umuhimu gani kabla hajaweza hata kufanya uamuzi wowote. Jambo lingine mwenzangu Paul Kirobi ni kuweza kuhakikisha taarifa hizi ama maelezo haya yameweza kufikia vijana. Wamesema kwamba watatumia njia zote ambazo ni kwenda kule mashinani, vile vile kuweza kutumia mitandao ya kijamii kama kurasa za mitandao ya kijamii kuweza kuhakikisha ujumbe huo umeweza kufikia vijana. Na ikumbuke ya kwamba kundi hili ambalo Africa Youth Trust liliweza kuanzishwa mwaka 2005 ili kuweza kuangazia masuala ya vijana, na vile vile waweza kutuarifu kuwa mwaka 2010 wakati wa katiba mpya waliweza kuhakikisha kwamba vijana wameweza kufahamishwa na kuweza kuhakikisha kuwa wanajua nini kilichomo katika katiba mpya. Na wamesema kwamba wameanza mchakato mzima wa kuweza kuelekea katika kila kaunti hizi zetu 47 kuweza kuhakikisha vijana wamepata ufahamu ili wafanye uamuzi ambao ni uamuzi ambao unawafaa wao wenyewe. Jambo lingine wameweza kuangazia masuala ya ufisadi. Unapata kwamba ufisadi umekithiri. Wanafaa kama vijana kuweza kuhakikisha jamii inafahamu swala la ufisadi, madhara yake na ni vipi ufisadi huo unafaa kukabiliwa, wakisema kwamba wale ambao ni wafisadi wanafaa wakabiliwe, ikiwemo kuweza kuhakikisha sheria ambazo ni za kukabili ufisadi ni sheria ambazo si rahisi tu mtu kukwepa masuala hayo ya kupatikana na ufisadi. Na wamesema kwamba wataweza kuhakikisha vijana wameelimishwa kuhusiana na hilo pia. Na wameweza kugusia wale ambao ni walemavu. Utapata kwamba kuna vijana ambao ni walemavu hawapati nafasi za ajira. Wamesema kwamba kwa mujibu wa ripoti ya BBI wataifafanua zaidi ili waweze kuwafahamisha wale ambao ni vijana kote nchini kuhusu masuala ya ujumuishaji, na wahakikishe kuwa vijana hao wanajua ni nini kinawahusu katika vipengee mbalimbali ambavyo vimeweza kuguziwa katika ripoti hiyo ya BBI. Na tutakuwa tunafuatilia kwa undani zaidi mwenzangu Kirobi, na kwa faida ya mtazamaji wetu ambaye yuko katika kaunti 47 ili aweze kuelewa ni kipi kipo, ili tuweze kujua taifa linasonga vipi kwenda mbele kwa faida ya mtazamaji wetu. Na mkwako Kirobi. Naam, asante sana mwanahabari wetu Joashua Nsare kwa kutufahamisha taarifa hiyo kwa kina zaidi. Itakumbukwa kwamba ripoti hiyo imeweza kuzinduliwa hivi majuzi katika ukumbi wa Bomas, ambapo kidogo tunafahamu kwamba viongozi mbalimbali, kuna wale ambao hawakusema kwamba wataiunga mkono ripoti ya BBI. Kwa hiyo ni swala ambalo bado zinaendelea
kuibua maswali mengi haswa miongoni mwa Wakenya na iwapo wataweza kujumuishwa. Na kama jinsi ambavyo mwanahabari wetu Joas Onsare hapo awali ametaja kwamba kuna hili swala la kujumuishwa ambayo tunasema ni inclusivity, ambapo itakuwa ni kazi ya waziri mkuu, ambapo kutabuniwa nafasi ya waziri mkuu kulingana na ripoti hiyo ya BBI, ambapo itakuwa ina strengthen inclusivity, na ni jambo ambalo Joas Onsare alikuwa anafuatilia haswa miongoni mwa vijana, na ndio maana AYT wameweza kuibua maswali kuhusiana na ripoti hii ya BBI. Je, vijana wameweza kuhusishwa? Tutaweza kufuatilia taarifa hiyo kwa undani zaidi, kisha tutakufahamisha wewe mtazamaji wetu. Na kama nilivyokuwa nimekuarifu hapo awali kwamba gavana wa Kitui Charity Ngilu amefika mbele ya kamati ya bunge la seneti kuhusu wasibu chini ya wenyekiti wake Seneta Kajwang kuelezea jinsi ambavyo fedha zinatumika katika kaunti ya Kitui. Kwa sasa tutaungana na mwanahabari wetu ambaye anafahamika kama Elizabeth Mutuku atufahamishe mengi zaidi kuhusiana na gavana wa Kitui Charity Ngilu kujitokeza mbele ya kamati ya bunge ya uhasibu. Naam, Elizabeth Mutuku, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, hebu tufahamishe kuhusiana kufikia sasa hivi bunge, majadiliano ni yapi na mbona gavana Charity Ngilu akaitwa mbele ya kamati hiyo kuhusiana na hili swala la uhasibu? Naam, na kupata vyema Kirubi kutoka majengo ya bunge, na ni kweli ulivyosema ni kuwa gavana wa Kitui Charity Ngilu alikuwa amefika mbele ya kamati hii inayoongozwa na Seneta Moses Kajwang kujibu maswali kuhusiana na matumizi ya fedha za kaunti hiyo kwa miaka mitatu mfululizo, mwaka 2016, mwaka 2016, mwaka 2017, mwaka 2017, 18 na mwaka 2018, 2019, akijibu maswali kuhusiana na matumizi ya fedha, lakini kukawa na changamoto ya kuwa yeye hakuweza kuwasilisha stakabadhi husika kwa siku ambazo zinahitajika. Kwa mujibu wa sheria ni kwamba gavana anastahili kuwasilisha stakabadhi za matumizi haya kwa muda wa siku 14, na akiwasilisha hizi stakabadhi, kisha kutoka pale kuna kuwepo na kikao baina ya mkaguzi mkuu wa fedha za umma na kamati hii ili kuweza kujadili kuona iwapo fedha hizi zimetumika kwa njia iliyo bora, jambo ambalo gavana Ngilu hakufanya, akieleza kwamba wakati alipofika mbele ya hii kamati akaeleza kuwa tayari alikuwa ashatuma hizi stakabadhi, lakini kukawepo na mkanganyiko kuwa ni nani mwenye aliwasilisha hizi stakabadhi, jambo ambalo limelazimu mwenyekiti Seneta Moses Kajwang kuweza kutoa uamuzi wa kumpiga faini gavana Charity Ngilu ya shilingi 500,000, fedha ambazo anastahili kulipa sio kutoka kwa serikali ya kaunti Kitui, mbali alipe kutoka kwa mfuko wake, manake yeye mwenyewe hajafika mbele ya kamati hii kwa muda wa mara 3 mfululizo. Manake kwa mara ya kwanza alikuwa akawa na shughuli, mara nyingine akawa hawezi kufika kwa sababu tofauti, na mara ya 3 hakuweza kupeana sababu tosha kwa nini hakufika mbele ya hii kamati, jambo ambalo imelazimu uamuzi huo kutolewa. Na bali na hilo, inamaanisha kwamba sasa hatakuwa anatumiwa ombi la kufika mbele ya hii kamati, mbali atakuwa anatumiwa ombi la kumlazimisha, agizo la kumlazimisha kuweza kufika mbele ya hii kamati, wakati ambapo gavana Ngilu, sio gavana Ngilu, Seneta Moses Kajwang ambaye ni mwenyekiti ataridhia yeye mwenyewe na kamati hii ili kuweza kufika. Kumbuka kaunti ya Kitui imekuwa na changamoto za kuchomeka kwa stakabadhi, jambo ambalo maseneta wanahisi huenda ni njia mojawapo ya kuficha ukweli kuhusiana na matumizi ya fedha katika kaunti ile. Lakini gavana Ngilu akasema kuwa atakuwa anatuma ombi la kukata rufaa uamuzi huu ambao umetolewa na kamati hii, manake anasisitiza kwamba ana ukweli kwamba waliwasilisha hizi stakabadhi, na si hapa tutakuwa tukifuatilia ili kukuletea mengi kuhusiana na hili kwako studioni. Naam, asante sana mwanahabari wetu Liz Muthuku kwa kufuatilia taarifa hiyo kwa undani zaidi kuhusiana na matumizi ya fedha katika kaunti ya Kitui ambayo inaongozwa na gavana Charity Ngilu. Kwa sasa mpenzi mtazamaji, tunaingia katika majadiliano yetu ambapo kama nilivyokuwa nimekuarifu nitakuwa na wageni, na kuna swali ambalo tulikuwa tunauliza pale kwenye mtandao wetu wa Twitter. Je, Wakenya wanatumia vyema tovuti za mawasiliano? Yes. Je, Wakenya wanatumia vyema tovuti za mawasiliano? Hapa kwenye majadiliano yetu ninaye mwanzilishi ambaye ni founder of the Cash Chat kama sijakosea. First of all, earlier on you mentioned on issues of savings.
How can somebody be able to save? Is there any cost that is incurred? Just like we said from the beginning, Cash Chat is a combination of finance and social media. So we are looking at, when you talk about finance, that's savings, transfer of money, you're earning something, that's all finance. So when you talk about, let's say, the savings, we look at how how we can help actually the user to save and earn money without, user consumption. Because normally when people go to the social media, they always spend, but they don't save money. They either buy data, use, but then at the end of the day, they don't benefit. So that's why we have come up with an idea of when they're in social media, they can actually save their money, and at the end of the year, they can earn some money. There's no charge that we charge, but on the side of M-Pesa, I think they charge the user some small amount, like 33. It depends on the amount actually you're saving from the other side. But us, as Cash Chat, when we receive this money, we don't charge on it. Let's say if you want to save about maybe 10,000 Kenyan shillings, you go under savings, you click, it gives you, insert your mobile where your money, where you want to save from, either from the bank or from mobile or even from the wallet. So when you choose mobile, a pop-up comes to your phone, and then you confirm, so it comes to us. Then for us, we have already the companies that we are working with, investment companies. So we go and invest this money. So by end of year, we return at the principal plus your earning over the year. So I don't think we charge anything by keeping that money. In terms of period, at what particular, let's say, month or year is somebody supposed to withdraw that money? At the end of every financial year. So we track when did this person save this money. Is it on a daily basis? Because the people would save today, tomorrow, the other day, and the other day. So, but it is that financial year. So we invest that money for the following financial year. They are able to get back their returns. So it is annually? It's annually. Withdraw annually? Yeah, it's annually. Though we are also partnering with some of the big investment, like capital markets, where people will be investing actually in bonds. So it will go like for 3 months, 6 months, and these government securities, how they go. So we want people to invest, but using their phones and smartphones. Yeah. Why is it not possible to withdraw the money maybe after 1 month? It's because we are encouraging the saving scheme. So if you are putting it every month, how can we invest this money? Because there is nowhere you can invest actually in 1 month and then you get back the return. Unless if it is a government, security like these bonds, and they normally call for auctionings and so forth. So it might need a lot of money and people have contributed 10,000. So that's why we aggregatively, we collect this money, then we go and invest with the capital markets and then return back. So we are not trying to deceive people like invest today, tomorrow you get money. It's not a quick scheme. This is a long-term investment and how we can help your life change with time. Yeah, that's how we are trying to do. We don't want to make empty promises like at the end of the month we shall give you money. No. If a person maybe gets a problem, people will say, I have got a problem and I've invested my money, so can I access it? But they won't get it because they would have initially chosen actually the plan for the year. So they won't be able to get it until that financial year ends. That's how they, Bwana Joshua Odongo, hii Cash Chat imepokelewa namna gani kwa raia wa taifa la Kenya? Kwa muda ule ambao tumeizindua kwenye system na Wakenya wamepokea kwa moyo mkunjufu na wamefurahia. Kuna baadhi tu wale ambao kuna ile tashwishi kidogo. Tunasema literacy, the digital literacy. Kuna wale bado hawajaelewa na save vipi na chat na save, kuna hiyo swali ambao unapatia mtu face value anauliza. So changamoto tu ni ile kuwawezesha, kuwa educate na kuwapatia civic education on issues to do with the digital literacy. But otherwise ukiangalia Kenya asilimia 65 kwenda 70 ni wale ambao kuna ile digital literacy. Na ukiangalia statistics from the Kenya Communications Commission of Kenya inasema kuwa digital internet users wana stand at milioni 40. So inakuambia kuwa wale ambao wanatumia for example hata ile mambo ya betting. Unajua ile betting ilikuwa na changamoto mingi but watu walielewa ile jinsi ya kubet. So hiyo pia imetuwezesha
kuiendeleza in terms of marketing, kwa sababu watu wameshazoea so many platforms za internet. So changamoto ni kidogo, kama tuseme 7% out of 100, yes. Yeah. Je, are there any other challenges apart from that? Yeah, we have, of course, a lot of challenges. Of course, people, when you look at what you were saying, people have not really understood the digital, platforms and how to make use of them. They are only used to social media, but the financial literacy is not so much. And our work that we have much is to actually educate the people about how they can change their life using their phones, to make that life simple and accessible, but still enjoying from whatever you are doing as an activity on social media. So I think financial literacy is one of the key challenges. And also people, of course, they do not have the money. They don't have the money. There is an employment rate. It is so high. So it's another challenge now. You tell people to save, but they have nothing also to save. But you're trying to also to encourage them to save so that the little they have, they can have something out of it. So it's the challenge is financial literacy, unemployment rate, and also I think lack of exposure, especially to the digital services and how they can benefit from them. Those are kind of challenges. And of course, as business, we don't have support, of course, from the government. So you can see those are key challenges that you have. You want to cover a big number of people, but then you have no support to do that. We do infrastructure, we do databases, we do so many things, and these need actually a big funding, especially maybe from the government or maybe from foreign investment. So the challenge is investments from the side of the business, but from the side of the users or the members of the community, it's because there is a lot of unemployment and also financial literacy of digital services. So we are our vision is actually to change lives, transform lives into a useful life. So we are on the track. Bwana Mwinyi Were, vijana ndo watumizi wakubwa sana wa hili swala la mitandao. Mbona swala la kuwekeza inakuwa ni tatizo sana? The issue of saving among youths. Okay, the issue of saving inakuwa tatizo kwa vijana kwa sababu wamekosa mafunzo bora ambayo ya ku plan how to save your cash. Sasa wangepata at least mafunzo kuhusu venye mtu yafaa asave, hata kama faida ni kidogo, lakini kuna percentage fulani wafaa uweke. Sasa wangepata mafunzo bora kwa upande wa mambo na savings, ingekuwa at least pia wangekuwa na plan nzuri ya biashara zao. Kwa hiyo wewe unakubaliana na jinsi ambavyo wanavyoendesha cash chat? Nakubaliana nao. Itasaidia wengi. Itasaidia wengi. Yep. Maybe the final thoughts. What is your advice to the youths concerning that particular issue of savings? First of all, I would encourage the youth to take opportunities, especially that come of the digital world, especially the internet. Because recently we have been looking at the statistics. 43 million of Kenyans are using internet, and I think it's one of the fastest growing economy in all of Africa. So you can see there is a lot of internet usage, especially from the youth, but there is nothing like translation of income from the other side of the internet. The businesses that invest in the internet sector are reaping so much, but the users are not reaping so much. So they can take this advantage now that we are bringing such platforms so that they can also benefit from the other side of the internet that they are using. So their activity can turn into 1 million, into 1 billion or something, depending on how committed you are, how sacrifice actually that you give to these services. But also the other issue that I see is that the youth also need to be encouraged either by the government, by touching them so that they can take up these opportunities. Opportunities are there. The phone you can now work from home. The digital services is making everything simpler. So apart from not working, at least you can get the phone and explore opportunities. I know there are so many scams out there, but they need to scrutinize them, do research, and see the best way so that they can also tap into the opportunities. Saving schemes now are coming up, and also investment schemes are coming up now. Like we have that cash at business. Yeah, many people can actually earn a lot of it, and they are able to earn money and also save on that very money,
and then make returns. In the future there will be some people. Na Bwana Joshua, labda mawazo yako ya mwisho kuhusiana na hili swala la kuwekeza ni lipi? Kitu cha kwanza ningependa kuzungumza kuhusu hadithi fulani ya hekaya za Abunwasi. Kuna wakati mmoja Abunwasi aliazima sufuria. Siku ya kwanza karudi akasema sufuria yako imezaa. Imejifungua, akampa sufuria. Siku ya pili akamletea 2. Sufuria tena imezaa 2. Siku ya tatu akamwambia sufuria yako imekufa. Imefariki. Sasa huyu jamaa akaona sasa nitampelekaje polisi, kwa sababu wakati aliniletea sufuria imezaa sikumuuliza swali. Na kile ambacho kinajifungua lazima kipoteze uhai. Kile ambacho ningependa kueleza wale youth, you have to scrutinize. Lazima uchanganue na uangalie zile different ways ambazo youth wanafaa wa save and all the schemes. Lazima uziangalie vizuri. Kama sisi kama Cash Chat, we are not angels. Sisi si malaika. Kuja utuchanganue, utuangalie, utuweke hivi na hivi, utuzungushe, uangalie kama sisi tunafaa. Na zingine zote pia unajua kuna zile zingine. Sasa unaziweka pale mbele, ni kama ile unaenda kutafuta mwanamke na umefunikwa wote. Unamtafuta wangu miguu inakaaje, unaona? So nadhani hiyo ndio kile ambacho inafaa tufanye ili kwenda mbele. Naam, asante sana kwa kufika hapa studio. Nafahamishwa kidogo muda umekimbia sana, lakini kwa sasa nitaweza kurusha mpira kwa upande wa pili kwa mwanahabari wetu wa michezo ambaye anafahamika kama Bosco Ambunda. Na Bosco Ambunda, kama unanipata kwa njia iliyo safi, hebu tufahamishe michezoni kukoje, na je wana michezo wanasema nini? Thank you Kirobi, thank you tena sana. Lakini mwanzo tunaanza kwa kusema good evening. Hapa ni kuwaweka mashabiki wa timu ya Arsenal vizuri tu, kwa maana inasemekana kocha mzima Unai Emery has finally left after 18 months. Lakini Kirobi, kabla tujisonga sana, wacha ni kuruhusu uondoke Kabisa, niruhusu niondoke bwana, leo ni Ijumaa. Naam, asante sana Bosco Ambunda. Na mpenzi mtazamaji, kufikia hapo mpenzi, mie sina la ziada ile kwa sasa. Nitakuwa tunaondoka studioni pamoja na wageni, na nitamwacha mwanahabari mwenza Bosco Ambunda hadi mida za saa 8. Asante sana. Asante sana Kirobi, good evening tena kwa mara nyingine. Lakini kama nilivyokuwa na kujuza awali ni kwamba Unai Emery baada ya miezi 18 ikiwa kule Arsenal kama mkufunzi mkuu, finally the coach has been told to go, ama amekuwa fired leo asubuhi. Na maana kwamba ndio hivyo Arsenal, kama walivyokuwa wakisema, unajua mwanzo tu walikuwa na video vingi tena sana vya Emery out. Finally it has happened, na ndio hivyo Unai Emery ameondoka. Ina maana kwamba yule naibu mkufunzi, nazungumzia mzee mzima anaitwa Freddy Ljungberg, ndio atakuwa anashikilia mahali pake Unai Emery baada ya kuondoka kwake akiwa Arsenal kwa miezi 18. Kumbuka kwamba juzi tu ama siku ya jana tu Unai amepoteza dhidi ya Eintracht Frankfurt katika mechi ya ligi ya Europa magoli 2-1 kule nyumbani Fly Emirates. Ina maana kwamba ndio mojawapo ya sababu kuu zake kuondoka. Lakini mwanzo tu mpenzi mtazamaji, baada ya Unai kuondoka, upande wako maoni yako ni yapi? Unadhani kwamba anayefaa kumrithi ni nani? Je, anayefaa kumrithi ni nani? Kwa maana zilikuwepo na tetesi kwamba Nuno Espirito Santos yule kocha wa timu ya Wolves huenda angemrithi, lakini ndio hivyo, ilikuwa ni kabla ya kufukuzwa kazi, ashaondoka. Hapo makocha wengi tu ambao wana uwezo wa kumrithi Unai. Upande wako nadhani kwamba baada ya kuondoka kwa Unai anayefaa kumrithi ni yupi? Hebu tuchangamke pale kwenye mitandao yetu. Nazungumzia kwenye Twitter @TV47ke @Bosco Ambunda, ama pale Facebook pia @Bosco Ambunda ama TV47 Kenya. Moja kwa moja tukiachana na hilo swala la Unai Emery, tuanze na masuala ya michezo hapa nyumbani kidogo, ambapo hii weekend kuna masuala kadhaa yatakuwa yanafanyika. Lakini moja kwa moja nataka nianze na masuala kuhusiana na mchezo wa raga, ambapo kutakuwa napigwa mechi nyingi tu weekend hii, mechi za ligi ya Kenya Cup. Lakini kabla sijaguzia hilo, lipo hili swala la timu ya Shujaa na timu ya Lionesses Season, timu za raga, wachezaji 7 kila upande wa wanaume na upande wa wanawake, ambazo zinajiandaa kwa mashindano ya HSBC Series baadaye mwezi ujao. Na ndio hivyo kikosi kiweza kutajwa siku ya jana. Lakini swala moja linalojitokeza kwenye hali hii yote ni swala la masuala ya ufadhili na pesa, kwa maana inasemekana kwamba kidogo shirikisho halipo vizuri. Nataka kidogo tumlete mzee mzima Thomas Opio. Huyu ni naibu mwenyekiti wa shirikisho la mchezo wa raga nchini KRU.
aweze kutueleza hali ipo vipi, kisha baada ya hapo nitakuwa nakuja kukujuza masuala mengine ya raga. Lakini moja kwa moja mwelekezo wangu ya sehemu nyingine, hebu tuwekee mzee mzima Thomas Opio hewani. We've named the teams. We have applied for the funds from the ministry and also for air tickets, and the promises are that we will get them. Yeah. The promise. Yes. So it's a promise. So we're naming the team on a promise. Okay. We have not received money. We have not received tickets. So if the situation remains like that, they still won't go. Okay. But they are prepared. If they are told on Monday or Sunday tickets are ready, they will take the flight, they will go, they will play. They are ready technically, the team is ready to play. So if there's a letdown, it will be from our side if we don't finance it and if we don't get the air tickets. Has there ever been a time frame from government? We have been talking about funding for 1 year. Has there ever been? There wasn't. They know the dates, they know when the girls are meant to leave. In our application for the tickets, we have given the dates, okay? But between me and you, having sat in this office for 1 year, chasing money for 1 year, the government has never committed the time. Never. It's always, it'll come, it'll come, it'll come. Huyo ni mwenyekiti, huyo naibu mwenyekiti wa shirikisho la mchezo wa raga nchini KRU, mzee mzima Opio, akizungumzia zile changamoto za kifedha zinazokumba shirikisho wakati wanapojiandaa kwenye mashindano ama kuelekea kwenye yale mashindano ya HSBC Series. Kumbuka kwamba Kenya ama vijana wa Shujaa watakuwa wanaelekea kule maeneo ya Dubai sawia na wasichana wa Lionesses. Huo ni mwezi ujao. Mechi zitakuwa zinang'oa nanga mwezi ujao, nazungumzia tarehe 5. Kwa hivyo tutakuwa tunangoja tujue kama timu yetu itakuwa inafanya vizuri ama hesabu zitakuwa ni ovyo, lakini hiyo ni baadaye. Kumbuka kwamba weekend hii kuna mechi kadhaa za Kenya Cup zitakuwa zinapigwa, na kipute kizito sana kitakachochezwa weekend hii ni mechi kati ya vijana Kabras dhidi ya KCB. Kumbuka hizi ni timu mbili ambazo zinakuwa kwamba zina upinzani mkali sana katika ligi kuu nchini Kenya Cup. Ukiangalia Kabras wanajipambana sana mwaka 2016 wakashinda taji la Kenya Cup, lakini KCB nao ndio hivyo back to back mwaka 2017 mwaka 2018. Alafu mara nyingi timu hizi zote mbili zinakutana kwenye zile finali za Kenya Cup. Kwa hivyo timu zitakuwa zinakutana weekend hii. Ilikuwa ni moja wapo ya mechi kubwa zitakazochezwa. Ukiangalia KCB, timu zote mbili zilikuwa zishacheza mechi zao 5, zinaongoza ligi kuu nchini wakiwa wote wana alama zao 25 baada ya mechi zote walizocheza, sawia Kabras sawia na KCB. Kwa hivyo inakuwa kwamba hii ni mechi itakayo determine ambaye atakuwa anashikilia nafasi ya kwanza katika ligi kuu Kenya Cup kwa takriban juma moja lijalo. Kumbuka kwa kujuza tu zaidi ya hiyo mechi kati ya Kabras na KCB, mechi itakayochezwa katika uga wa KCB Sports Club kuanzia majira saa 10 kamili siku ya Jumamosi. Nazungumzia siku ya kesho, ni kwamba Kenya Harlequins nao pia atakuwa anapiga dhidi ya Mwamba RFC. Mechi itakuwa inachezwa ugani RFUEA Tofrai wapige dhidi ya Impala katika uga wa Nakuru Athletics Club. Menengai Oilers wapige dhidi ya vijana Menengai vijana Homeboyz wapige dhidi ya Black Blood katika uga chuo kikuu cha Kenyatta. Alafu Western Bulls wapige dhidi ya Kisumu katika uga wa Bullring kule maeneo ya Kakamega. Mechi zote zitakuwa zinang'oa nanga kuanzia majira ya saa 10 kamili siku ya Jumamosi. Lakini kama alivyokuwa na kujuza, mechi kubwa ya weekend ni mechi kati ya KCB dhidi ya Kabras. Kabras amesafiri kutoka kule maeneo ya Kakamega hadi Nairobi kuja kutafuta kwa alama 4 ama alama 5. Lakini ukiangalia timu zote mbili wamekutana mara kadhaa. Kwa kujuza tu kwamba msimu jana timu hizi mbili zote zilipokutana katika ile finali ya Kenya Cup, ni kwamba vijana Kabras waliweza kuibukia vijana KCB waliweza kuibukia washindi tu, kwa maana wanyorosha Kabras alama 23-15. Unajua mara nyingi vijana wa KCB wamekuwa kiwanyorosha tu Kabras wanavyotaka, kwa maana ukiangalia mwaka jana pia mwaka huu mwezi wa pili tarehe 23 ni kwamba pia ndio hivyo KCB walikuwa nyumbani wakipiga dhidi ya Kabras, wakanyorosha Kabras alama 44-20. Kabla hapo pia ukiangalia mwaka jana tarehe 24 mwezi wa 3 ndio hivyo KCB walikuwa nyumbani wakanyorosha Kabras alama 29-24 katika ile finali ya Kenya Cup. Ina maana kwamba hapa vijana KCB wapo vizuri tu dhidi ya vijana Kabras. Kwa hivyo tujui itakuwa inafanyika vipi weekend, lakini kama ni mpenzi iwe mchezo wa raga inakuwa ni vizuri tena sana ufanye date na hizo timu zote mbili, ujue itakuwa inafanyika vipi, uone kama vijana wa KCB itakuwa nafanya vizuri ama itakuwa ni zamu ya Kabras this time round. Kumbuka ni mechi za Kenya Cup. Hizi timu zote mbili zinapigania kubingwa ligi kuu nchini. Ndio mwanzo tu ligi imeanza, timu zote mbili zinafanya vizuri. Zishashinda mechi zao zote za msimu tangia ulipoanza. Sijui zitakuwa nafanyika vipi siku ya kesho, lakini pia usiwari
kwa maana tupo vizuri. Tutakuwa nahakikisha kwamba tutakuwa nakuletea kila tukio la mechi hiyo katika kipindi cha 47 viwanjani siku ya kesho, na habari zaidi za michezo katika habari zetu za siku ya kesho. Tukiachana na masuala haya mchezo wa raga, nataka kidogo tuangazie masuala tofauti. Hapa nazungumzia masuala ya mchezo wa magongo, kwa maana wikendi hii ligi za kina dada na wanaume zitakuwa zinatinga tamati, yani zitakuwa napiga raundi ya mwisho tu. Ligi za upande wa wanaume na kina dada, timu zote mbili ama ligi zote mbili zikifika tamati weekend hii. Kumbuka kwamba timu za Blazers na timu za Butali zote zishatoa ubingwa. Kwa hivyo inakuwa kwamba weekend hii Butali watakuwa wanapewa letaji baada ya kushinda ubingwa, kwa maana washashinda, alama zao zipo vizuri tu. Kwa hivyo ina maana kwamba hesabu za wenzao kuja kwa piko ni vigumu tena sana. Kwa hivyo mechi zitakuwa zinachezwa siku ya leo, lakini mwelekezo wangu sehemu nyingine, naomba kidogo tuwekee mechi za siku ya Jumamosi tuweze kuona kwamba siku ya Jumamosi kuna mechi zipi, kwa maana nishakujuza ni kwamba Butali washatoa ubingwa sawia na wasichana Blazers. Tuangalie mechi za siku ya Jumamosi. Ni kwamba siku ya kesho Jaguars atakuwa anapiga dhidi ya Sheikh Union, ni mechi ya kwanza tu itakuwa inapigwa hii, kisha alafu vijana wa Parklands pia apige dhidi ya Strathmore, alafu Sailors wapige dhidi ya USIU. USIU kumbuka pia wanapiga vizuri tena sana, waone kama atakuwa anafanikisha ama hesabu zitakuwa zinafanyika vipi. Lakini pia tukiachana mechi za siku ya Jumamosi, tuangazie mechi za siku ya Jumapili haraka kidogo, mwelekezo wangu, tujue itakuwa inafanyika vipi siku ya Jumapili, ambapo Kenya Police watakuwa wanapiga dhidi ya Wazalendo, Sharks wapige dhidi ya Butali. Butali yao nishakujuza, the ultimate champions, alafu Wazalendo ndio nafasi ya pili, alafu unapata kwamba vijana Wazalendo ndio nafasi ya pili katika ligi ile. Lakini Butali ndio hivyo ashatua. Kwa hivyo Butali atakuwa anapiga dhidi ya Sharks mechi hiyo ya ligi kuu mchezo wa magongo, alafu Kenya Police wapige dhidi ya Wazalendo. Hapo Wazalendo ni kupigania kuhakikisha kwamba anasalia katika nafasi ya pili ya ligi kuu mchezo wa magongo msimu huu. Lakini hii ligi inapelekea kutamatika, ligi ambayo imekumbwa na changamoto kadhaa za kifedha. Kwa hivyo tunaweza kuongea na mwenyekiti wa shirikisho la mchezo wa magongo nchini KHU, mzee mzima na Hashon Randiek, Colonel Nahashon Randiek, kuhusiana na mshindo wa taji msimu huu atakuwa anapata kipi haswa, kwa maana hii ligi ya mchezo wa magongo nchini timu 4 zilifaa kuwakilisha taifa katika mashindano ya bara Afrika mchezo wa magongo, lakini timu zote hazitoshiriki kwa maana hazina hela. Kama timu hazina hela, ina maana kwamba pia huenda shirikisho alipo vizuri. Kwa hivyo Colonel Randiek alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na bingwa wa ligi kuu mchezo wa magongo msimu huu. But we've always had trophies for the winning teams. That one has never gone unattended to. Any money value? Of course, you can value the trophy. It has a money value, but we do not give cash awards to the teams. But from the next season, we are going to have a discussion with clubs where we want to introduce a small cash token which will go with the trophy. But this season, for the individual awards, that is the top scorer, the best disciplined player, the most upcoming player, those ones we will tie some cash to the trophy. Huyo ni Colonel Randiek akizungumzia kuhusiana na uwezekano wa bingwa kuweza kutawaza chochote. Mwenyewe ashasema kwamba kidogo hapa bingwa huenda asipewe chochote, lakini msimu ujao anapiga hesabu kwamba huenda bingwa atakuwa anapewa kitu baada ya msimu kutamatika. Unajua masuala ya hela yanakuwa changamoto kubwa tena kwa mashirikisho ya michezo humu nchini, kwa maana mashirikisho yanapitia wakati mgumu tena sana. Kwa hivyo kama ulivyomsikia Randiek mwenyewe anasema kwamba huenda msimu ujao hata, lakini msimu huu wale ambao watakuwa naibukia kama wale individual awards zitakuwepo. Kwa hivyo tutakuwa na ngoja tujue itakuwa inafanyika vipi. Kumbuka kwamba siku ya Jumapili ndio ligi itakuwa inatinga tamati, kisha baada hapo tutakuwa na ngoja zile timu za ligi ya daraja la pili, nazungumzia ligi za super upande wa kina dada na wanaume, tuone timu zitakazofuzu zitakuwa ni zipi kuelekea kwa ligi kuu msimu ujao. Kumbuka kwamba Parklands hesabu zao zinakaa ovyo sana katika ligi ya wanaume, kwa maana ina maana kwamba atakuwa na shushwa daraja. Okay. Tukiachana mchezo wa magongo moja kwa moja, acha tuangazie soka kidogo, tuangazie ligi kuu nchini KPL, ambapo kuna mechi kadhaa zitakuwa napigwa siku ya leo na siku ya kesho sawa na siku ya Jumapili. Kumbuka kwamba kufikia sasa hivi dakika ni 23 kule maeneo ya Kenyatta, kwenye uga wa Kenyatta kule maeneo ya Machakos, ni kwamba bado Mathare United 0, Kakamega Homeboys 0, mechi ya ligi kuu nchini inayochezwa wakati huu hapa, timu zote zikiazimia kupata alama zote tatu, alama muhimu tena sana wakati kama huu, wakati ambao Gor Mahia washajichupa na
Washaacha nafasi ya pili na alama nyingi tu. Kwa hivyo ndio mechi inaendelea sasa hivi. Itakuwa na kujuza katika habari zetu za baadaye mechi imetamatika vipi, tujue kama ndio hivyo Kakamega mpata alama 3 ama ndio hivyo ni Mathare. Lakini zaidi ya hilo ni kwamba kuna mechi zitakuwa zinapigwa siku ya kesho, na hapa mwelekezo wangu inabidi kidogo utuwekee mechi hizo uwani tuweze kuangazia, tujue ni mechi zipi zitakazochezwa siku ya leo na siku ya kesho. Ni kwamba siku ya kesho, siku ya Jumamosi hapa, Gor Mahia atakuwa anapiga dhidi ya Ulinzi Stars. Ni mechi kubwa tena sana hii, kwa maana mechi itakuwa inachezwa katika uga Moi kule maeneo ya Kisumu. Hawa Gor Mahia kumbuka washafanya vizuri tu katika ligi kuu nchini msimu huu, wanaongoza. Ina maana kwamba hapa lazima Ulinzi washinde ndio angalau wapatie matumaini timu nambari 2 na nafasi za chini, nafasi uwezekano wa wazo kuja kutoshana Gor Mahia, ama sivyo huenda Gor Mahia atakuwa anatoa ile taji msimu huu. Kariobangi Sharks atakuwa anapiga dhidi ya KCB. Mechi itakuwa inachezwa katika uga Kasarani. Mechi imeratibiwa kung'oa nanga majira saa 9 kamili katika uga Kasarani. Nzoia Sugar watakuwa katika uga wa Mumias kupiga dhidi ya AFC Leopards. Timu zote mbili hizi zinapiga hesabu tu, kwa maana ukiangalia Nzoia wakitokea kule maeneo ya Bungoma dhidi ya AFC Leopards, hawa ndio hivyo wanapiga hesabu pia na waone kama atakuwa anazidi kupata alama zaidi na kuweza kupeana upinzani mkali kwa vijana Gor Mahia. Vijana wazito baada ya kumpatia kazi kocha Ouna, watakuwa anapiga dhidi ya Chemelil. Chemelil ndio wa mwisho katika ligi kuu nchini msimu huu, wa mwisho. Baada ya hesabu zao ni ovyo, wanaazimia kwamba huenda atakuwa anapata alama 3 dhidi ya vijana wa kocha Ouna, lakini hilo tutakuwa nalifahamu siku ya kesho. Lakini siku ya Jumapili pia kuna mechi kadhaa zitakuwa zinapigwa. Hapa nazungumzia mechi kati ya Tusker dhidi ya Bandari, ndio mechi ya kwanza hii tu. Hizi za Jumamosi. Tuangazie mechi za siku ya Jumapili. Ni kwamba Tusker atakuwa anapiga dhidi ya Bandari. Mechi itakuwa inang'oa nanga majira saa 9 katika uga wa Ruaraka. Kumbuka timu zote mbili hizi ni timu kuu. Ukiangalia Bandari ndio hivyo anafanya vizuri tu, lakini mechi ya mwisho amenyorosha na Gor Mahia. Hapa kocha mwenyewe Bernard Mwalela akasema kwamba kidogo vijana walilegea kazini. Watakuwa anapiga dhidi ya Tusker. Vijana wa kocha Matano hawa wanajipanga vizuri tu kuona kama atakuwa anapeana upinzani mkali. Lakini Western Stima nao ndio hivyo pia atakuwa anapiga mechi yao dhidi ya Sofapaka. Sofapaka washatwika jukumu kocha John Baraza, na pia anajikaza vizuri tu, kwa maana anasonga vizuri tu ukimlinganisha na aliyekuwa kocha kabla yake Divalvo Alves. Kidogo Baraza anafanya kazi vizuri. Kisha Zukericho watakuwa anapiga mechi yao dhidi ya vijana Kisumu. Vijana Kisumu hawa wamepanda daraja juzi tu. Mechi itakuwa inapigwa katika uga wa Kericho Green Stadium. Mechi ya vijana Western Stima dhidi ya vijana Sofapaka itakuwa kule maeneo ya Kisumu katika uga Moi, alafu vijana Tusker dhidi ya Bandari mechi itakuwa inachezwa katika uga wa Ruaraka. Ndio mechi hizo za ligi kuu nchini KPL zitakazochezwa siku ya kesho na siku ya Jumapili. Kukujuza tu mpenzi mtazamaji, weekend inavyokuandaa, kuna masuala yapi yatakayofanyika katika viwanja tofauti. Nishakujuza kuhusiana na raga, nishakujuza kuhusiana na masuala ya magongo, nishakujuza kuhusiana na ligi kuu humu nchini. Moja kwa moja tupande hadi kiwango cha kimataifa. Na kama nilivyokujuza awali ni kwamba Unai Emery has officially been sent home by the Arsenal management. Inasemekana kwamba ubingwa baada ya miezi 18 hesabu zimekataka vizuri, he has finally been told to go home. Kwa maana unakumbuka awali mashabiki wa Arsenal walikuwa wanapiga domo tena sana tu, wanasema manze hao vijana wapo vizuri, kwa hivyo walikuwa wanatamani sana naambiwa unajua tena hiyo sehemu nyingine ndio hivyo, kuna masuala mengi tena sana yanafanyika kwamba huyu Emery ni mmoja wapo makocha ambao kidogo ana sifa kubwa tena sana, kwa maana kama unakumbuka the biggest comebacks of Barcelona ni kwamba Barcelona Emery akaenda akiwa kule nyumbani wakawapiga Barca magoli 4-0. Alafu Barcelona akarejea kule kwa nyumbani Nou Camp wakanyorosha vijana PSG magoli 6-1 na kuwaondoa katika mashindano ya UEFA Champions League. Huyu bingwa kidogo ana historia huyu, ana historia. Kwa hivyo si mbaya hivyo, lakini ndio hivyo hesabu zake hazijakuwa vizuri tena sana. Lakini tukiachana hilo, tuangazie mechi za ligi kuu nchini Uingereza zitakazocheza siku ya Jumapili baada ya Emery kuondoka. Sijui Arsenal watakuwa na pamba weekend ama ndio hivyo, kwa maana ndio mashabiki wao kidogo afya inazidi kuzoroteka, lakini sijui hii weekend itakuwa inafanyika vipi. Kumbuka kwamba siku ya kesho mechi ya kwanza tu kule nchini Uingereza itakuwa ni mechi kati ya Manchester City watakuwa wanapiga dhidi ya Newcastle, mechi itakayong'oa naga majira mapema tena sana tu. Hapa Man City wakipiga hesabu za kusongea karibu sana na wale vijana wa Liverpool. Ukiangalia timu zote mbili
Liverpool nafasi ya kwanza katika ligi kuu nchini Uingereza, Manchester City nafasi ya 3 wakiwa nyuma ya vijana wale wa Leicester. Kwa hivyo atakuwa anapiga dhidi ya Newcastle kuona kama ndio hivyo City watakuwa wanapata alama 3 ama ndio hivyo. Chelsea watakuwa wanapiga dhidi ya West Ham, ndio hivyo. Chelsea juzi tu ampiga sare magoli 2-2 dhidi ya Valencia kule nyumbani kwa Valencia ama kule maeneo ya Uhispania. Kwa hivyo atakuwa anapiga dhidi ya West Ham, alafu Liverpool apige dhidi ya Brighton, Tottenham apige dhidi ya Bournemouth. Hizo ni mechi za siku ya Jumamosi. Siku ya Jumapili ni kwamba Arsenal baada ya kumfuta Unai Emery ni kwamba atakuwa anapiga dhidi ya Norwich siku ya Jumapili kuanzia majira saa 11 kamili. Alafu mechi nyingine itakayochezwa siku ya Jumapili ni the other team that lost yesterday, nazungumzia timu ya Manchester United ikipigwa dhidi ya Estana magoli 2-1. Watakuwa napiga dhidi ya vijana wa Aston Villa siku ya Jumapili kuanzia majira ya saa 1:30. Ndio mechi za ligi kuu nchini Uingereza zitakazochezwa siku ya Jumapili na siku ya Jumamosi. Hapa sipendi kusema sana, lakini pia napenda kusema ukweli kwamba Arsenal uamuzi ndio hivyo, washaamua kumuondoa Unai Emery kazini, lakini swali linalobakia ni kwamba atakayepewa ile jukumu ni yupi? Kwa maana zilikuwepo tetesi za Nuno Espirito Santos yule wa Wolves kuchukua usukani, lakini naye upande wake alikuwa ashasema mwanzo kwamba yupo vizuri kutulia kule maeneo ya Arsenal, kule maeneo ya Wolves, lakini sijui itakuwa inafanyika vipi hiyo. Tutakuwa nafahamu weekend hii, kwa maana ndio hivyo yule na kocha nambari 2 wa Arsenal aliyetoka ile jukumu la kuongoza vijana wale kwa muda wakitafuta kocha mwingine wa kuchukua nafasi yake. Lakini kama alivyokuwa na kujuza awali ni kwamba bado dakika 31 Mathare United 0 Kakamega Homeboys 0. Mimi inabidi nimefika tamati lakini majali wa siku ya kesho kuanzia majira saa 8 hadi saa 10 pia nitakuwepo kwa kipindi kingine cha 47 viwanjani, kipindi cha michezo hiki siku ya Jumamosi yanapiga ki international tu. Tunatoka local mpaka international. Kwa hivyo inakuwa kwamba hiki ndio kipindi ambacho ni vizuri ufanye miadi nasi. Kwa taarifa hiyo ya Unai Emery inabidi mimi niondoke. Kwa maana napoondoka hivi naambiwa kwamba vipo vingi tu vimeandaliwa kwa ajili yako mpenzi mtazamaji ndani ya mtambo huu wa TV47, lakini kwa hapo inabidi lakini kujuza tu ni kwamba siku ya jana zaidi ya vijana Manchester kupigwa, kwa maana ndio one of the biggest stories, na Arsenal kupigwa, ni kwamba Nuno Espirito kama tulivyokuwa na kujuza, huyu bingwa wa timu ya Wolves aliweza kupiga sare ya magoli 3-3 dhidi ya wale vijana Braga katika mechi za Liga ya Europa zilizochezwa siku ya jana. Sawia na Porto akapiga Young Boys magoli 2-1 mechi za Liga ya Europa. Kumbuka kwamba mechi za Liga ya UEFA zitakuwa rejelewa baada ya wiki 2, lakini kwa sasa acha mimi niondoke. Majali wa siku ya kesho tukutane kuanzia majira saa 8 hadi saa 10 katika kipindi cha 47 viwanjani kila siku. They call me Bosco Ambunda. Bye bye. Kutana na Pastor Sam aliyekuwa mwizi sugu, akaponea chupuchupu mara kadhaa. Ilimchapa nikasikia pufu, nikaona kijana amepiga magoti, nika step behind. Niliposimama nyuma, yule jamaa na yeye alikuwa pande ile, alikuwa anakuja kuchukua simu, akatoroka. Sasa hapo ndio